Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Karibuni tena katika dua group. Group ambalo tunakutana kwa ajili ya mihadhara, darasa na mambo mbalimbali ya kidini. Na siku yetu ya leo tutakuwa na mhadhara kuhusiana na Nipsu Shaaban na mhadhiri wetu atakuwa Sheikh Hussein Al-Muti. Kabla hatujaendelea, namkaribisha Sheikh Yusuf Naufal aweze kuwakaribisha wageni wetu. Tafadhali Sheikh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد إمام الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كحكيك له نمجيني عظيم أم باي أتقوى نيم زمزج رسمي مدى له نصف شعبان نيلو توكيا كتك موزي هو شعبان فضيلة زاكي lakini kabla hatujamtanguliza yeye tutamkaribisha qari wetu al-ustadh al-munshid Abdullah Daud atusamee ma tasara min al-Qur'an ma'juran mashkuran mastura tafadhal. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا مَتَاعٌ. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. الذين الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في قد خلت من قبلها أمم كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت قل هو ربي لا توكلت وإليه متاب. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين تمام بالله سبحانه وتعالى اجعلي قراءه لتشوما كي من قراءه حجه لنا لا حجه علينا امين يا رب العالمين kwa hakika leo ni siku maalum ya kuzungumzia suala la siku ya nisfu Shaabani na usiku wake. Mada hii imeandaliwa na ustadhi wetu mwanaharakati mkuu ambaye amesoma Mambrui akamaliza Manazil Abrar, lakini vile vile kwa himma alikuwa nayo akaendeleza masomo yake Al-Ghanna chini ya uongozi wa Ustadh Muhammad Albidh na akachukua na akapakua. Kwa hiyo leo tuna mengi mtakayosikia kutoka kwake, na masha Allah Mwenyezi Mungu amemjalia ni mwenye kuendeleza harakati kama hizi. Hivi sasa ni mwalimu katika madarasa ya Sayyid Muhammad Albidh ya Al-Albidhi iliyoko Nairobi, lakini vile vile ni mmoja katika wasaidizi wa channel ya TV ya Al-Huda inayojulikana ndani ya East Africa, na ni mmoja katika wanaharakati wajili salamu. Yaani ukianza kuelezea profile yake hatutomaliza, lakini kubwa katika hayo yote yeye ni muarikh. Sasa hivi tunamtambua mwenye kuelezea historia au kumbukumbu za wanazuoni wa Sharq Afrika katika miaka miwili. Tumeona tarehe za mahabaib na wanazuoni wakubwa wakubwa, na kila mwaka katika mwezi wa Ramadhani huwa ana kipindi chake rasmi kuelezea wanazuoni hao. Hivi yuko katika kuchapisha kitabu kama ni number 1 au 2, lakini pengine atatuweka sawa kitabu cha history ya wanazuoni wa Sharq Afrika. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amwafikie kila la khairi, amfungulie milango hii ambayo kwamba yote haya ni katika ile al-qisas ambazo kama ndani kuna ibra li ulil albab. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampatie da'am ya hisi na maanawi, amjalie apate kabul. Bila kuchukua wakati mrefu, tumkaribishe ndugu yetu al-ustadh mwana harakati ad-da'i ila Allah ustadh Muhammad ustadh Hussein al-Mudi, falitafadhal ma'juran mashkuran mastura. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima pamoja na hali ngumu ambayo kwamba tuko ndani yake. Tuko katika kipindi cha corona, mambo matatizo hapa na pale, lakini walilah alhamdu. Tuzidi kusema alhamdulillah ala kulli halin, kama alivyotufundisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili ni kurudisha shukrani kwa ndugu yangu al-ustadh Yusuf An-Nawfali kwa uwalishi rasmi kama huu ambao kwamba alinialika ili kuja kuzungumza na ndugu zangu, na sio kwa maana warekebisha ama sio kwamba nitakuja kuwaeleza jambo ambalo kwamba hamulijui, lakini ni kujaribu tu kukumbushana machache kati ya mengi ambayo kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametufundisha katika dini yetu hii tukufu. Na Ustadh Yusuf amefika, amefanya baa, amebalighisha sana katika kutusifu na kuzungumza mengi, lakini atostahiki hayo yote isipokuwa ni kwa baraka zao na kwa dhana zao njema kwetu sisi. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa nia zao njema Mwenyezi Mungu atathibitishe na tuwezeshe kuendelea na kazi ambayo kwamba baadhi amezitaja inshallah. Lengo la sisi kukusanyika hapa ni kukumbushana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametuhusia katika Qur'an, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni jukumu letu sisi kukumbushana kile kichache ambacho kwamba wewe unakiona ni kichache kwako wewe, huenda kikawa ni kingi kwa mwingine. Ama kile ambacho kwamba wewe unakiona unakidharau kwamba kila mmoja anakifahamu hiki, huenda ikawa kwa mwingine akikisikia leo
ni jambo geni kabisa kwake yeye. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda sisi tuwe tunakumbushana na mtume naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akazungumza akasema balighu anni walau aya, ifikishieni mimi japo aya. Kwa hivyo inakuwa ni jukumu la Muislamu yoyote popote ulipo, ikiwa kuna hata kama ni aya moja peke yake umeisoma kwa makini na ukaifahamu, basi imekuwa sasa ni wajibu kwako wewe kumtafuta mtu ambaye kwamba haifahamu ile aya ukambalighishia, ili siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuuliza kwamba ile elimu aliyokuachia wewe ulifanyia kitu gani, uwe ni katika watu mtaingia katika zumratun nabi, utaingia katika kipote cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndo lengo ambapo kwamba limetukusanya hapa sisi, ikiwa leo mada ni kuzungumzia nisi kuzungumzia Shaaban yenyewe na nisi Shaaban kwa khas. Mwezi wa Shaaban ni katika miezi mitukufu, na tukisema ni mitukufu hatuiweki ni katika ile miezi mitukufu minne ambapo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani. La, tusema ni mwezi mtukufu kwa sababu ndani yake kulipatikana mambo matukufu. Na katika utukufu watu ushindana, katika utukufu sehemu upitana, katika utukufu zama pia upitana. Ninaposema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu, si jamaanisha kwamba Nabii Ibrahim sio mtukufu. Pia yeye ni mtukufu, lakini utukufu alionayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatofautiana na utukufu wa wale mitume wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tunaposema kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, hatumaanishi ni katika ile miezi minne iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunamaanisha Shaaban ni mwezi mtukufu kwa sababu ya mambo yaliyopatikana ndani yake. Na hii ndiyo kaida ya Qur'ani na ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mola wako mlezi huumba akitakacho, kisha baada ya kuumba akachagua. Ndio wanazuoni wakasema fayufaddilu hadha ala hadha, Mwenyezi Mungu akafadhilisha hili likawa ni bora kuliko lile, na Mwenyezi Mungu saa zingine akachelewesha, yani kafanya hili likawa liko chini na hili akalitanguliza. Ndio sunna ya Mwenyezi Mungu na ndio kaida ya Qur'ani. Kwa hivyo miongoni mwa utukufu ambao kwamba wapatikana ndani ya mwezi wa Shaaban ni kwamba Shaaban ilipakata ama imebeba mambo ambayo kwamba yalikuwa ni matukufu na yalikuwa ni mazuri kwa Waislamu, hasa pale mwanzo wa Uislamu. Je, ni mambo gani? Kuna mambo mengi, lakini tutaguzia mambo mawili ama matatu kisha tuingie katika kueleza ile ni Shaaban yenyewe. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yalifanyika ndani ya mwezi wa Shaaban, na kabla ya kueleza mambo ambayo kwamba yalifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, lazima tufahamu jambo moja kwamba sehemu haiwi tukufu isipokuwa kwa jambo ambalo kwamba lilipatikana ndani yake, na zama haziwi tukufu isipokuwa kwa mambo ambayo kwamba yalipatikana ndani yake, na vile vile na mtu hawi mtukufu isipokuwa kwa mambo ambayo kwamba yeye mwenyewe ameyabeba. Kwa nini tumegawanya sehemu tatu? Tukasema sehemu, tukasema zama, tukasema na mtu, kwa sababu katika zile hurumat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimegawanya sehemu tatu. Aliposema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, dalika wa man yu'azzim hurumati Allah fa huwa khairun lahu 'inda rabbih. Ye dalika, fahamu hilo kwamba wa man, yeyote yule ambaye kwamba yu'azzim hurumati Allah, atazi tukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, fa huwa khairun lahu 'inda rabbih. Afahamu kwamba hilo huko kutukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu ni bora kwake yeye mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika mashaikh walipokuwa wakitafsiri aya ya dhalika wa man yu'azzim hurumati Allah, akaulizwa ya sheikh, wa ma hurumatullah, hivi vitakatifu vya Mwenyezi Mungu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani ni vitu gani? Ndipo akasema tanqasimu hurumatullah ila thalathati aqsamin, kwamba vile vitakatifu vya Mwenyezi Mungu vinagawanyika kwa sehemu tatu. Akasema kwanza kuna al-amakinul muhtarama, kuna sehemu ambazo kwamba ni tukufu.
na tukizungumza sehemu ambazo kwamba ni tukufu, nadhani ni hadith an al-bahr wa la haraj, ni sehemu ambazo kwamba ni maarufu, mtu aweza kujua. Kisha akasema kuna na al-ashkhas al-muhtaramin, kuna watu ambao kwamba ni watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema kuna na al-azminatul muhtarama, kuna zama ambazo kwamba ni tukufu kama sisi. Hizi zama ambazo kwamba tuko ndani yake haswa katika mwezi wa Shaaban inakuwa ni tukufu, kwa sababu ni zama ilipatikana mambo matukufu ndani yake. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba ilipatikana ndani yake ni tahwilul qibla, ni kubadilishwa qibla. Mitume wote waliopita wa zamani mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiswali wakiangalia qibla ambayo ilikuwa ni Baitul Maqdis, ndio qibla ya asili kwa wao. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotimilizwa akiwa Makkatul Mukarrama, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa sala akiangalia Baitul Maqdis. Na Mtume akiwa Makka alikuwa hana uzito wowote ndani ya kifua chake, wala haoni uzito wowote kuangalia Baitul Maqdis, kwa sababu afahamu pia Baitul Maqdis ni baitun min buyutillah, ni katika majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo kwamba lilimfanya Mtume asiwe na uzito wa aina yoyote kutaka kubadilishiwa kibla alipokuwa Makka, ni kwa sababu njia ya, yani Baitul Maqdis iko mbele ya Al-Kaaba. Yani mtu anaposwali akiangalia Al-Kaaba huwa moja kwa moja, ukiwa Makka huwa moja kwa moja waiangalia Baitul Maqdis. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na namna kwamba apenda kwamba ile kibla iwe ni Al-Kaabatul Musharrafa, lakini alikuwa hajadhihirisha moja kwa moja kwamba ataka ibadilishe, kwa sababu alikuwa akiswali pale katika Masjid Al-Haram akiangalia Al-Kaaba, akiangalia Baitul Maqdis, lakini kwa namna ambayo kwa maana ile Al-Kaaba inaingia katikati yake. Kwa hivyo baina aliposimama Mtume na Baitul Maqdis, katikati kuna Al-Kaaba. Mtume anakuwa ameswali sala ambayo kwamba ameangalia vibula vyote viwili, ameipata Al-Kaaba na ameipata Baitul Maqdis, kwa sababu Baitul Maqdis, kwa sababu Al-Kaaba iko katika mwelekeo wa Baitul Maqdis, haswa ukiwa uko katika mji wa Madina. Mtume akawa anafanya hivi mpaka kufika kwake Kugura kwenda Madina. Alipofika kwenda Madina, hapa ndio Mtume alitaka uzito wa kutaka kubadilishiwa Baitul Maqdis, Al-Kaaba iwe ndio kibla chetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuona uzito. Kwa sababu ya kitu gani? Kwanza ni kwa sababu ya Mayahudi, walikuwa wakimkejeli na wakimsumbua na wakimueleza kwamba ikiwa umekuja na dini yako mpya, umekuja na kitabu chako kipya, mbona haujakuja na kibla chako? Kwa nini waangalia kibla cha wazee wetu? Na Manasara pia wakimsumbua hivyo hivyo, na wale wanafiki wa Maka wakiwaunga hawa wawili, wakiunga vikundi hivi viwili katika kumkejeli na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile jambo likawa limempata Mtume na lamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume pia ako na ubinadamu ndani yake, pamoja na kwamba yeye sio binadamu kama sisi, lakini ule ubinadamu katika kutukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaathirika, akawa Mtume ataka kubadilishiwa kibla. Kwa nini? Kwa sababu ya hawa Mayahudi, Manasara na wanafiki. Jambo la pili ni kwa sababu pale Madina Baitul Maqdis na Al-Kaaba sasa pale zimewachana. Lau utasimama Madina kuswali ukiangalia Baitul Maqdis, utakuwa umeipatia mgongo Al-Kaabatul Musharraf. Na lau utasimama Madina kusali ukiangalia Al-Kaabatul Musharrafa, utakuwa umeipatia mgongo Baitul Maqdis. Yani haziko katika mwelekeo kama venye Makka alikuwa akielekea Baitul Al-Kaaba, anaipata moja kwa moja Baitul Maqdis. Sasa huku imekuwa ni kinyume, ukielekea huku umekosa huku, na ukikosa huku umeelekea huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo likawa linamuuma na likawa linamuudhi, haswa na yale maneno ambayo kwa wale wanazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kero ikazidi kumjaa ndani ya kifua chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ataka kubadilishiwa kibla, lakini hataki kumuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwamba nibadilishie kibla. Lakini alikuwa kila akimaliza kusali ya uangalia juu, yani kama kumuonesha Mwenyezi Mungu, mata nasrullah, nusra itakuja lini, kuniepusha na maneno ya hawa watu wanapozungumza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yualiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yualiona lile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya miezi 17 na siku 3
baada ya miezi 17 na siku 3 Mwenyezi Mungu akaamua kumbadilishia mtume kibla ambayo kwamba ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Shaaban tarehe 15, yani ile siku ya nisfu Shaaban. Mtume Mwenyezi Mungu akambadilishia mtume kibla kutoka Baitul Maqdis, akamwambia sasa fawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram. Ndio katika aya yasema qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanwallianaka qiblatan tarlaha fawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume qad nara taqalluba wajhika fi as-sama, usione kwamba ilikuwa hatuoni, ilikuwa tukikuona kile ukiangalia, ukigeuza uso wako kile ukiangalia binguni, sasa tumelikubali lile lako. Fawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatr. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingana na tafsiri mbalimbali za maulama, wanasema kwamba mtume alipoteremshwa hii aya alikuwa yuko katika masjidul qiblatain. Masjidul qiblatain, asili ya kuitwa masjidul qiblatain ni kwa sababu pale ndani ya ule msikiti watu walikuwa kisali wakiangalia Baitul Maqdis, na hii aya kushuka ilikuwa ni katika wakati wa sala ya adhuhuri. Mtume alikuwa ameswali rak'a 2 akiangalia Baitul Maqdis, kisha ikaja aya ya kuamrishwa sasa mtume ageuke, kibla imebadilishwa kutoka Baitul Maqdis imebadilishwa kupelekwa al-Ka'batul Musharrafa. Ndani ya ile ile swala ya dhuhuri alikuwa kiswali, akageuka akamaliza rak'a 2 akiangalia al-Ka'batul Musharrafa, ikawa ile Masjid al-Qiblatain ndio msikiti ambao kwamba iko na vibula viwili. Na mpaka leo ukienda utaona kwamba kuna kibula cha sasa ambapo kwamba watu wanaswali na kuna kibula cha zamani ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiswali wakiangalia Baitul Maqdis, lakini japokuwa kumebadilishwa ile sehemu ambapo kwamba ilikuwa ni kibla imefanywa sasa hivi ni mlango. Na sababu ya kubadilishwa na kufanywa ni mlango ni kwa sababu ilikuwa imebakishwa ile kibla ya zamani, yani ile mihrab ya zamani, lakini kawa kuna baadhi ya watu wakija kuzuru ule msikiti uswali rak'a 2 kutabaruk kwa kuangalia Baitul Maqdis, wakaona kwa sababu ya kuogopa haya madhara ya watu kuangalia kibla ambayo kwamba ishabadilishwa na ni sheria ambayo kwamba tayari ni mansukh, wale wasimamizi wakaondosha ile mihrab wakabakisha sasa ni mlango ambao kwamba watu wanatumia kuingia. Kwa yoyote ambaye kwamba hajajaliwa bado kufika Madina ama kufika Makka ama kufika miji mitukufu, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie na yeye aende akaone yale vitakatifu na shaair za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa akabadilishiwa kibla Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafurahi sana kubadilishiwa kibla. Na hapa turudi nyuma kidogo, tumesema kwamba kibla ilibadilishwa baada ya miezi 17 na siku 3, na hii ni kwa sababu kulini riwaya kulingana na riwaya ambayo imepokewa kwa al-Imam Abu Hatim Muhammad bin Hibban al-Busti, ndio amezungumza maneno haya katika kitabu chake, akaena ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Madina Rabiul Awwal tarehe 12. Sasa tutahesabu Rabiul Thani, kisha Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, ukihesabu utakwenda mpaka tena kufika Rabiul Awwal itakuwa ni miezi 12. Alafu tutasema sasa Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, Rajab, Shaaban itakuwa 12 pamoja na 5 itakuwa zimefika miezi 17. Lakini itakuwa ni Shaaban tarehe 12 imefika miezi 17, kisha ikaongezeka siku 3, ile siku ya 13 ya Shaaban, 14 ya Shaaban, ile 15 ya Shaaban ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilishwa kibla kutoka Baitul Maqdis, akaambiwa sasa fawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram, sasa waweza kuelekea upande wa Masjid al-Haram. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja tu Masjid al-Haram, lakini kilichokusudiwa sio Masjid al-Haram, sio kuelekea Masjid al-Haram, lakini kilichokusudiwa ni kile kilichoko ndani ya msikiti mtukufu wa Makka ambaye kwamba ndio al-Kaaba, na ndio kitu ambacho kwamba sisi tunafuata mpaka leo hii. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba tumelipata ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban kilichofanyika, kwanza ni kubadilishwa kibla. Jambo la pili ambalo kwamba tupata ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban kilichopatikana ni kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aya ambayo kwamba ni aya tukufu, aya ambayo kwamba imehifadhiwa takriban na Waislamu wote, aya ambayo kwamba ni ya kumuadhimisha Mtume na kumtukuza Mtume na kumuinua Mtume daraja na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Hii aya ilishuka ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na ndio maulama wakasema
ndio utamuona mtume aliadhimisha sana mwezi mtukufu wa Shaaban kwa kufunga. Kule kufunga mtume ilikuwa ni kushukuru Mwenyezi Mungu kumpa fadhila ya hii aya ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwa kumuinua daraja mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kila kifika Shaaban basi ufunga kwa sababu ya kushukuru neema na fadhila ambazo kwamba alipewa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Na vile vile bila kusahau kwamba mtume kando na kwamba yeye mwenyewe alikuwa akipenda kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, bali hata wake za mtume, wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa pia wakipenda kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban. Na ndio tunaona na Aisha radhiallahu ta'ala anha imepokewa kwamba ilikuwa ikipita Ramadhani na ana kadhaa za Ramadhani, anadaiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kawaida ya wanawake kwamba hawawezi kufunga Ramadhani mwezi mzima kwa sababu kuna zile ada zao ambako kama huwa zatokea ima siku tatu, siku nne ama mpaka wiki. Basi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa hafungi zile siku baada ya Ramadhani kuisha, bali alikuwa kisubiri mpaka ifike Shaaban. Ikifika Shaaban ndio Aisha alikuwa kifunga ili apate kushirikiana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuwafunga sunna na ya Aisha huku yuwamsaidia mtume kwa kufunga sunna, na vile vile analipa zile siku ambazo kwamba alikuwa amekula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ilikuwa ni fadla, ilikuwa ni daraja kubwa mtume sallallahu alaihi wasallam aliipata, na ilikuwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Jambo lingine ambalo kwamba tutataka kuzungumza ambalo kwamba yapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na labda ndio itakuwa ni jambo la mwisho kwa sababu ni pana zaidi, kuna jambo laitwa rafu'ul a'mal. Amali zetu zarufaishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini je, amali zarufaishwa peke yake ndani ya Shaaban ama kuna na kurufaishwa kwingine katika masiku mengine ama katika miezi mingine? Naam, wanazuoni wametugawanyia wakatuambia kwamba raf'ul a'mal iko sampuli takriban tano. Kuna ar-raf'ul fawriyyu, kuna arrafu billayli warrafu binnahar, kisha kuna arrafu alusbu'i, kisha kuna arrafu ashahri, kisha kuna arrafu asanawi. Wanazuoni wanatuambia kwamba arrafu alamal, kule amali kurufaishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna njia tano ya amali kurufaishwa, na zote hazipingani, zote zaingia katika hikma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna amali ambayo kwamba zarufaishwa alfauriyu. Fauriyu maana yake ni kwamba amali zarufaishwa pale pale, yani ukifanya sasa hivi yachukuliwa sasa hivi. Kisha kuna amali ambayo kwamba zachukuliwa usiku, kuna amali zachukuliwa mchana, kuna amali zachukuliwa kwa wiki, yani weekly, kisha kuna amali zachukuliwa kwa mwezi, kisha ndio kuna amali ambako kwamba zachukuliwa kwa mwaka, ambako kwamba ndio mwezi mtukufu wa Shaaban, zile amali za mwaka zachukuliwa. Tuguzie kidogo katika kufahamisha masala ya amali kuchukuliwa kwa haraka, kuchukuliwa kwa wiki, kuchukuliwa kwa usiku, kuchukuliwa kwa mchana. Na tukizungumza arrafu'ul fawriyu, amali ambako kwamba zachukuliwa kwa haraka, yani pale pale, ile amali haisubiri usiku, haisubiri mchana, haisubiri wiki, haisubiri mwezi, wala haisubiri mwaka. Ukifanya pale yachukuliwa pale pale immediately. Hizi ni amal kama mfano siku ya Ijumaa. Kama siku ambayo kama imepita siku ya Ijumaa, kuna wakati ambao kama mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika siku ya Ijumaa kuna saa moja yaitwa saatul ijaba, wakati wa kujibiwa. Sasa lao ile saa moja itakupata wewe uko katika ibada. Ile ibada ambayo kama unaifanya katika ile saa ni ibada ambayo kwamba haisubiri mpaka mwisho wa wiki, wala haitosubiri mpaka usiku, wala haisubiri mpaka mchana. Ni ibada itachukuliwa pale kwa pale, kwa sababu ni ibada umeifanya katika wakati ambao kwamba ni maalum, wakati ambao kwamba wafaa kufanya ibada kama ile. Na wakati kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufichia katika siku ya Ijumaa ili watu wajibidiishe ndani ya mchana mzima wa Ijumaa kufanya kitu gani? Kutafuta ile saa kwa kufanya ibadat mukhtalifat, ibada mbali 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 ambazo kwamba za kukaribisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Sayyida Fatima akatuonesha kwamba ile saatul ijaba ukiitaka iko baina ya sala ya alasiri siku ya Ijumaa na sala ya magharibi.
ndio imepokewa riwayat kwamba Sayyida Aisha, Sayyida Fatima radhiallahu ta'ala anha alikuwa kiswali swala ya alasiri ile siku ya Ijumaa, hainuki pale aliposwali mpaka itakapofika magharibi, atainuka kuswali swala ya magharibi. Huu muda wote ameketi ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kuleta dhikri, kuleta salatu ala nabi, kuleta duaat mbalimbali, qiraatu alqur'ani na ibada mbalimbali ambako kwamba alikuwa akizifanya. Na ndio wanazuoni wakaita muda ambako kwamba uko baina ya swala ya alasiri na swala ya magharibi, wanazuoni wakauita saa kama ule, wakauita saa'atu Fatimiyya, kwamba ni saa ya Fatima, kwa sababu Fatima alikuwa akijifunga kwa itikadi kwamba ndani ya baina ya alasiri na magharibi kuna saa ile ambayo kama mtume alisema saatul ijaba. Kwa hivyo lao kufanikiwa ukapata saatul ijaba, basi fahamu kwamba amali yako imechukuliwa pale pale moja kwa moja mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saatul ijaba nyingine ambayo kama tuweza kufahamisha ni katika hadithi ambayo kama iko katika rawau ni al-Imam Tirmidhi na al-Imam Ahmad, hadithi ameipokea kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah bin Sa'ib, asema kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli arba'an qabla an tazula ash-shams qabla adh-dhuhri, mtume alikuwa na kawaida ya kuswali rak'a 4 baada ya kupondoka jua kabla ya adh-dhuhri. Na ndio wanazuoni wakasema hizo rak'a 4 zilikuwa ni zile rak'a za qabliya. Wanazuoni wakapendekeza kwamba kablia ya adhuhuri isoliwe raka nne tena kwa salamu moja. Na hii hadithi nyingine imepokewa na Abi Ayyuba al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, asema arba'un qabla adh-dhuhri laysa fihinna taslimun tuftahu lahunna abwabu as-sama. Arba'un qabla adh-dhuhri, yeyote mwenye kuswali raka nne kabla ya sala ya adhuhuri ile ya faradhi, laysa fihinna taslimu, ambapo kwamba katika zile raka nne ulizoswali hakuna salamu mbili bali salamu ni moja tu ile ya kumaliza swala, asema tuftahu lahunna abwabu samaa, ufunguliwa milango ya mbingu kwa sababu ya zile raka nne. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kumbe kabla ya kufika wakati wa adhuhuri kuna saa, kuna kipindi maalum kiko pale. Lao mtu atajifunga kwa kuswali na kwa kuomba dua, amali yake ya kuwa yaingia katika arrafu'ul fawriyu, yaingia katika kuinuliwa moja kwa moja bila kusubiri usiku, jioni ama muda mwingine, pale kwa pale yainuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio mtume alipoulizwa na masahaba kuhusu yeye kuswali zile raka nne kabla ya adhuhuri, mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno akisema innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu sama, innaha, hakika huo muda mnayoniona mimi nikiswali zile raka nne kabla ya dhuhuri, asema ni sa'atun, ni saa ama ni muda, tuftahu fiha abwabu sama, milango ya mbingu iko wazi, fa uhibbu an yus'ada li fiha amalu salih, basi mimi uswali zile raka nne kwa sababu nataka Mwenyezi Mungu aininulie mimi wakati kama ule amalu salih, amal ambayo kwamba ni salih, amal ambayo kwamba ni nzuri. Kwa hivyo na wewe ndugu Muislamu, ikiwa ulikuwa unajua basi tia bidii zaidi, na ikiwa ulikuwa haujui basi sasa hivi ushajua kwamba kabla ya dhuhuri kuna raka nne zataka kuswaliwa, na baada ya zile raka nne kwa kauli ya mtume kwamba pale ni wakati maalumu ambapo kwamba ibada yako itachukuliwa pale kwa pale, jibidiishe kumdhukuru Mwenyezi Mungu, jibidiishe kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, jibidiishe kuomba dua, kujiombea mwenyewe dua na kuombea waumini. Na usisahau katika hikma za kuomba dua, unapoomba dua mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha da'auta fa'ammim, utakapokuomba dua basi fanya kwa jamaa, usijiombe wewe peke yako, ombea watu wengi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone rahma, aone huruma ya kwamba aljama'atu rahma, waweze Mwenyezi Mungu aweze kukujibu dua yako. Kwa hivyo hapa katika kufahamisha ndani ya mwezi wa Shaaban tupata kwamba ndio kuna amal za rufaishwa, lakini katika kurufaishwa amal kuna sampuli tofauti tofauti na kuna wakati tofauti tofauti wa kurufaishwa amal. Na ndio tumeeleza kwanza kuna arrafu alfauriyu, kuna amal ambayo kwa mazainuliwa pale kwa pale kwa sababu ya kulingana na muda ambayo kwamba mwanadamu ameomba dua, inakuwa ni rahisi zile amali zake kwenda. Kisha kuna amal ambako kwamba zainuliwa za rufaishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu mchana, na kuna amal za rufaishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu usiku. Je, hizi nazo ni amali gani?
hapo tupata hadithi ambayo kwamba iko katika sahihi Muslim, hadithi ambayo kwamba imetoka kwa sahaba mtukufu Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, asema hadithi yasema kwamba amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anazungumza. Hadithi ndefu, lakini tuchukue kipande ambacho kwamba kinatuhusu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yarfa'u ilayhi, yani Mwenyezi Mungu yarfa'u ilayhi amala al-layli qabla amali an-nahari wa amala an-nahari kabla amali leili. Mwenyezi Mungu huinua amali za usiku kabla ya kuingia mchana, na Mwenyezi Mungu huinua amali ya mchana kabla ya kuingia usiku, na hivi ndio zinakuwa zina alternate, hivi ndio zinabadilika. Usiku ikiingia, basi zile amali zote umezifanya usiku, ikifika alfajiri zile amali zarufaishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na zile amali ambazo kwamba wazifanya mchana, ikifika alasiri zarufaishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetoa wapi tafsiri hii? Tafsiri hii tumeitoa kwa hadithi nyingine ambayo kwamba ni ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, lakini Abu Huraira imepokewa na iko katika sahihaini, sahih Bukhari na sahih Muslim. Hadithi imetoka kwa Abi Huraira ambaye kwamba Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yata'aqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar wa yajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-'asr thumma ya'ruju alladhina batu fikum فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. حديثي وتفسر الأحاديث بعضها بعضا. حديثي وزتفسريانا زنيوي وزنيوي. كل سيسي كسيما كما كنا عمل زرفايش ومشانا na kuna amali za rufaisho usiku imeoana na hii hadithi ya pili ambayo kwamba tumeisema iko katika sahihaini, sahih Bukhari na sahih Muslim, hadithi iliyopokea kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira asema kwamba Mtume asema yata'aqabuna fikum malaikatun bil-layli wan-nahar, malaika huwa wana alternate, wanabadilishana usiku na mchana, kumaanisha kuna malaika wa day shift na kuna malaika wa night shift ambao kwamba wanakuja. Ni time gani ambapo kwamba hawa malaika wanabadilishana? Fi salati al-fajri wa salati al-asr, wakati wa sala ya al-fajri na wakati wa sala ya al-asiri. Kwa hivyo inapofika wakati wa sala ya al-asiri, kuna malaika huwa wanakuja wakati wa al-asiri, wanaingia, wanashika usukani, wana record amali zetu zote ambapo kwamba tuzifanya usiku mpaka al-fajri. Ikishafika al-fajri, wanakuja malaika wengine kuwatoa wale ambao kwamba wameshinda na sisi usiku, wanawapisha wale ambao kwamba walikuwa na sisi usiku, wanatoka na amali zetu tulizozifanya muda wote huo kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hawa malaika walioingia alfajiri wanabakia, wanashika usukani na kurekodi amali zetu mpaka tena alasiri. Alasiri kifika, wanakuja wengine malaika wa hakadha. Hivi ndio mzunguko ambao kwamba unaendelea. Sasa kila wakitoka wanatoka na amali zetu wakienda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawauliza kaifa taraktum ibadi, na sio kama Mwenyezi Mungu akiwauliza kwamba hajui, la, Mwenyezi Mungu anajua, lakini ataka ule uhakika kutoka kwao. Kaifa taraktum ibadi, mumewaacha vipi waja wangu? Wasema taraknahum wa hum yusallun, wale malaika wasema tumewawacha ilhali wao wako katika kusali. Wa atainahum wa hum yusallun, na tuliwaendea ilhali wako katika kusali. Kivipi? Kwa sababu wale malaika wa usiku wanapoingia wakati wa alasiri wa wanaswali na sisi jamaatan. Na hapa katika hikma, wale malaika wakiingia, wale wenye kuingia alasiri, wale ambao kwamba walishinda na sisi kutoka alfajiri mpaka alasiri, hawatoki mpaka waswali na sisi alasiri. Na wale wenye kuingia alasiri ambao kwamba wataka usiku mzima mpaka alfajiri, pia wao hawatoki. Kwa hivyo tunaposwali swala ya alasiri haswa katika jamaa, tujue tumeswali na malaika vipote viwili. Tumeswali na malaika waliokuwa mchana ambao kwamba wanafaa kutoka alasiri, na tunaswali na malaika ambao kwamba watakuwa night shift, ambao kwamba wanaingia saa ngapi? Wanaingia muda wa alasiri. Na ndio ukaona wazee wetu, Mwenyezi Mungu awarahamu wazee wetu, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya pepo, na kama kuna makosa ambayo kwamba walikuwa nao, Mwenyezi Mungu awasamehe mapungufu yao na awajalie ni katika watu wa pepo. Hawa wazee wetu wakatuwekea kaida kwamba baada ya swala ya alasiri watu wapatiane mikono msikitini, na baada ya swala ya alfajiri watu wapatiane mikono msikitini.
Kwa sababu ya kitu gani wazee wetu walituambia hivi? Sio hadithi ya mtume, wala masahaba hawakufanya, wala tabiina hawakufanya. Lakini mbona wazee wetu kutuambia hivi? Kwa sababu wakati wa alasiri kuna malaika vipote viwili wako pale. Kuna malaika wanaofaa kutoka na kuna malaika ambaye kwa bawa wanafaa kuingia. Na wakati wa alfajiri kuna malaika wanafaa kutoka na kuna malaika wanafaa kuingia. Na wote wanaswali na sisi. Sasa tukimaliza swala, tupatianeni mikono. Huenda ikawa sadfa, ikawa coincidence, ukapatiana mkono miongoni mwa wale ambao kama uliwapatia mkono, ikawa umepatiana mkono na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa basi wewe umepata saada fi daraini, umepata wema katika nyumba mbili, kwa sababu mkono wako umeshikana na mkono wa malaika viumbe ambao kama la ya'suna Allah ma amarahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu, yani hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote ambao kwamba amewaamrisha. Ndio wazee wetu wakatokea kaida kama hizi. Kwa hivyo hapa tuwapata kuna amala ambayo kwamba ni arrafu bin nahari na kuna arrafu bil layli. Kwa kufupiliza tueleze na kwamba kuna na amala ambayo kwamba zarufaishwa kwa wiki. Na hapa ni katika hadithi ya Imam Muslim radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo kwamba ameitoa kwa Abu Huraira. Abu Huraira asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tuftahu abwabul jannati fi yawm al-ithnain wal khamis, milango ya pepo huwa yafunguliwa kila siku ya Alhamisi, kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Sasa je, tufanye vipi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kisha Mwenyezi Mungu akishafungua asema, fayaghfiru likulli 'abdin la yushriku billahi shay'an illa rajulan kanat baynahu wa bayna akhihi shahna ay baqda. Kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Jumatatu milango ya pepo huwa iko wazi. Sasa kazi gani Mwenyezi Mungu anafanya? Kazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anafanya ni kuwasamea waja wake wale wote ambao kwamba ni wema, waja ambao kwamba hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa watu wawili, mushrik, mtu ambaye kwamba ni mushrik apate msamaha kwa Mwenyezi Mungu, au mushahinin, ama mtu ambaye kwamba akona shahna, akona bagba, akona chuki na ndugu yake Muislamu. Hawa wawili wanakosa kufunguliwa ile milango na wanakosa kupata istighfar kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine ambayo kwamba ni lafzi ya Abi Huraira, lakini riwaya imepokewa na al-Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tu'radu al-a'malu fi kulli yawm al-ithnain wal-khamis, amalu wazaoneshwa zapandishwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Al-Khamis. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun, napenda amali yangu itakapokuwa inarufaishwa niwe na mimi huku nimefunga. Kisha tuje katika arrafu ash-shahri. Kuna amala ambayo kwa mazainuliwa kwa mwezi, na ni amala ambayo kwa mazafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, as-sawmu mu'allaqun baina as-sama'i wal-ard la yurfa'u minhu shay'un hatta tu'adda zakatul fitr. Amal zote tunazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwazirufaishi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, huwaziko baina ya mbingu na ardhi. Haiziendi kwa Mwenyezi Mungu wala hazirudi chini, isipokuwa mpaka utoe zakatul fitri, ndio zile amali za kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe ni mustahik, wafaa kutoa zakatul fitri, na usipotoa zakatul fitri, zile amali zarudishwa kwako wewe mwenyewe. Utadhani umefunga, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauna chochote. Kisha sasa tuingie katika lubbil maudhu, mali ambayo kwamba ilikuwa tunapalenga. Kuna na amali ambayo kwamba zarufaishwa kwa mwaka. Amala ambayo kwamba zarufaishwa kwa mwaka, zarufaishwa ndani ya mwezi gani? Ndani ya mwezi huu ambao kwamba tuko ndani yake, mwezi wa Shaaban, ndio amali zarufaishwa. Arrafu sanawi, arrafi kuinuliwa, amal kwa mwaka mzima yofanyika ndani ya mwezi wa Shaaban. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imetokea kwa sahaba mtukufu Osama bin Zaid bin Harith radhiyallahu ta'ala anhuma. Hadithi ambayo kwamba anasema kwamba Mtume alimwambia Mtume ya Rasulullah, bona sikuona na kuona wewe wafunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban kuliko ile miezi mingine namna unavyofunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu ama wa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun. Hii hadithi
limepokewa na al-Imam an-Nasa'i na vile vile limepokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake kama alivyosema al-Hafiz al-Mundhiri katika kitabu chake cha at-Targhib wa Tarhib. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dhaka shahrun, huo ni mwezi, yaghfulu an-nasu anhu, watu wanaghafilika na mwezi wa Shaaban, baina Rajab wa Ramadhan, mwezi ambao kumbuko baina ya Rajab na baina ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini Mtume kusema watu wanaghafilika? Kwa sababu watu mara nyingi wamezoea kufunga na kutukuza mwezi wa Rajab, kisha wanapumzika ndani ya mwezi wa Shaaban, kisha wanapatiliza mwezi wa Ramadhan. Ndio Mtume akasema yaghfulu an-nasu anhu, watu wanaghafilika na mwezi wa Shaaban, wakati mwezi wa Shaaban haufai kughafilika, kwa sababu mwezi wa Shaaban ndio istidadi ya Ramadhan. Yataka watu wajitolee kwa wingi kufunga ili Ramadhani ikifika ikupate uko katika environment ambayo kwamba ushazoea kufunga. Yataka ndani ya mwezi wa Shaaban tusome Qur'ani kwa wingi ili Ramadhani ikifika ikupate tayari ile ladha ya Qur'ani tayari iko katika ulimi wako. Ndani ya mwezi wa Shaaban yataka ulete istighfar na ulete tasbihi kwa wingi ili Ramadhani ikifika iwe tayari wewe mwenyewe ushajiandaa kuupokea mwezi wa Ramadhani. Kinyume na sisi, twapumzika, twachukua kasi, twashughulika na mambo ya mifungo na kuenda starehe mbalimbali ili kwamba tunajiandaa Ramadhani. Matokeo yake inakuwa nini? Matokeo yake inakuwa Ramadhani ikifika hatuna nishati tena, ndio tunaanza kutaka kutafuta Qur'ani iko wapi, tasbihi yetu iko wapi, sijui jambo fulani liko wapi, inakuwa hatuna nishati. Na ndio wanazuoni wakatuambia, ukitaka kujua Ramadhani yako itakuwa vipi, iangalie Shaabani yako. Ukiona Shaabani yako, saumu zako wangangana nazo, tasbihi wavuta, walete salatu ala nabi, wasoma Qur'ani, basi fahamu na Ramadhani yako, dalili ni nzuri kwamba itakuwa. Maanake dalili ya mvua ni mawingu. Tukishaona mawingu ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, basi fahamu ndani ya mwezi wa Ramadhani utanyesha mvua ya kheri. Lakini ukijiona ndani ya mwezi wa Shaaban, wewe ni mchovu, wewe hupendi, utaki mambo ya dhikri, utaki kufunga, utaki nini, fahamu na Ramadhani itakupata katika hali isiyoridhisha. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwezi wa Ramadhani utakapoingia itupate sisi tuko na nishati kamili na tuko na bidii kamili ya kufanya ibada ili tuweze ibtigha'an liwajhi Allah wa mardatihi wa qurbihi Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo amali zetu zainuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kufahamisha Shaaban akisema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Shaaban ni mwezi ambao kwamba turfa'u, uinuliwa zile amali za mwaka mzima zikaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akasema wa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun. Ndio kwa sababu kwa nini Mtume anapenda kufunga mwezi wa Shaaban, kwa sababu apenda amali yake ikienda kwa Mwenyezi Mungu awe yuko katika hali ya kufunga. Ndio Mtume akawa anajibidiisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Mtume ndio kiigizo chetu. Ikiwa alikuwa akipenda kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, ni jukumu langu mimi na wewe kujibidiisha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Hii hadithi ambayo kwamba tumeizungumza ni hadithi ambayo kwamba inakubalika, imesahihishwa na maulama. Moja katika waliopokea hii hadithi ni al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti, almaarufu akiitwa al-Imam Ibn Hibban, amesahihisha hii hadithi. Na katika waliosahihisha hii hadithi ni al-Sheikh Nasruddin al-Albani, amesahihisha hii hadithi katika kitabu chake cha As-Silsilatu Sahiha, tena katika ukurasa wa 1144 asema hii hadithi ni yani hasanun sahih, hadithi iko sawa kabisa, haina tatizo lolote. Bali kuna na hadithi nyingine ya kuonesha kwamba ile ile tunisi min Shaabana ina utukufu wake. Ni hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akisema inna Allah yattali'u fi laylatin nisf min Shaabana فيغفر لجميع خلقه الا لمشرك او مشاحن. ان الله حقيقه منزي مungu يطلع هو توكيه wale waja wake fi laylatin nisf min shaaban, katika usiku wa nisf shaaban. Kwa nini tuzungumza nisf shaaban? Kwa sababu hii nisf shaaban ndio usiku ambao kwa maamali zetu zarufaishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tumesema amali zarufaishwa ndani ya mwezi
wa Shaaban. Ndiyo ni ndani ya mwezi wa Shaaban. Siku gani? Tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, ambayo kwamba almaarufu yaitwa nisfu Shaaban, ndiyo siku amali za rufaishwa kwenda kwa nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ndiyo siku Mwenyezi Mungu anatoa kwa lugha ya kisasa tutasema budget, ndio Mwenyezi Mungu anatoa budget ya mwaka mzima kuwapatia wale malaika wahusika, malaika wa riziki. Katika ule usiku wa tarehe 15 ndio wanapatiwa budget ya riziki ya watu ya mwaka mzima mpaka tena nisfu Shaaban. Wale ambao kwamba watakufa kuanzia nisfu Shaaban mwaka huu mpaka mwaka ujao, ndio siku ile nisfu Shaaban malakul maut anakabidhiwa majina ya wale ambao kwamba watakufa mwaka mzima, and so on and so forth. Hizi ndio vitu zinafanyika ndani ya Lailatul Nisfu min Shaaban, na ndio ikawa ule usiku wa nisfu Shaaban ni usiku mtukufu, kwa sababu fiha yufraku kullu amrin hakimin, ndani yake huwatolewa ama kugawanywa kila jambo ambalo kwa maana lenye hikma, kwa sababu latoka kwa mwenye hikma mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akasema inna Allah yatla'u fi Lailatul Nisfu min Shaaban fayaghfiru li jami'i khalqihi, Mwenyezi Mungu akawasamea waja wake wote, illa li mushrikin au mushahinin, isipokuwa mushrik ama mushahin, mtu ambaye kwamba akona utesi, akona chuki, akona baghdha, akona dhiki na muislamu mwenzake. Hawa watu wawili wanawekwa kando na msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi za kuonesha utukufu wa nisfu Shaaban, hadithi ni nyingi sana, hatuna idadi nazo. Moja katika mashaikhu wakubwa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, katika kitabu chake Iqtida Siratul Mustaqim, safha ama page ya 302, 302, anazungumza maneno kutueleza sisi kuhusiana na utukufu wa nisfu Shaaban. Anazungumza maneno akituambia wa lailatul nisfi min Shaaban ruwiyat fi fadliha ahadithun marfu'a wa atharun ma taqtadhi annaha mufaddala. Asema kwamba wa lailatul nisfi min Shaaban, kwamba usiku wa nisfu Shaaban imruwiyat fi fadliha, imepokewa ama kumepokewa katika fadla, ubora wa nisfu Shaaban kumepokewa nini? Ahadithu sahiha, kumepokewa hadithi nyingi marfu'a, ambako mazarufaishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atharun, vile vile imepokewa athari kutoka kwa masahaba na kutoka kwa tabi'in, ambako pia walikuwa wakiheshimu na wakiutukuza usiku wa Lailatul Nisfi min Shaaban, usiku wa Lailatul Nisfi min Shaaban. Na ndiyo yeye katika kuzungumza akasema hizi zote zapelekea kuonesha kwamba huo usiku wa nisfu Shaaban ni usiku mtukufu, ni usiku wenye boni, usiku wenye daraja. Na wewe ndugu Muislamu ambaye kwa maana unanisikiza, leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, kesho kuto Jumapili, Jumapili magharibi ndio siku ya nisfu Shaaban. Ikiwa wanazuoni wametuonesha utukufu wa nisfu Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha usiku utukufu wa nisfu Shaaban, basi na wewe usipoteze umri wako, usipoteze wakati wako, shirikiana na wanazuoni, shirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuutukuza na kuhuisha nisfu Shaaban. Wanazuoni walikuwa wakihuisha nisfu Shaaban. Ibn Taymiyyah anaendelea kutueleza akisema wa inna min as-salafi man kana yakhussuha bis-salati fiha, wa inna hakika mina salaf, katika salafu na saleh, wema walotangulia, kuna wale walikuwa wa yakhusuha, wakihusisha ule usiku wa nisfu Shaaban, wakihusisha na kuhuisha bisalati fiha, kwa kusimamisha na kuswali ndani yake. Unaepuka kitanda siku hiyo kwa sababu ya kuswali kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatusemi siku zingine kwamba usiswali, swali, lakini ule usiku ni mtukufu zaidi, yataka ile sala uzidishe zaidi. Na ndio Ibn Taymiyyah katika kitabu kingine Majmu'ul Fatawa mujallad 23 page ya 131, Ibn Taymiyyah akasema idha salla al-insanu fi laylati nisfi, mwanadamu atakaposimama usiku kuswali katika usiku wa nisfu Shaaban wahdahu peke yake au fi jama'atin khassa, ama kasimama katika jamaa khassa, yani ima usimame peke yako ama usimame pamoja na watu, ima ni watu msikitini mkasimame pamoja, ama ni pale pale nyumbani kamaamsha mke wako na watoto kambe bana inukeni tusali pamoja. Ibn Taymiyyah anasema kama kana yafa'alu at-tawa'ifu min as-salaf, kama venye salafu na salih
walivyokuwa wakifanya zamani, asema fahuwa hasan, ilo jambo ni nzuri, yatakikana watu walishike na walifanye. Tukimwangalia imam mwingine, al-imam Ibn Rajab al-Hambali, ambaye kwamba huyu ni sheikh wa Imam Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu Ibn Rajab al-Hambali anazungumza katika kitabu chake cha Lataif al-Ma'arif ukurasa wa 162, anazungumza maneno akisema, wa lailatun nisfi min sha'bana kanat tabi'una, katika usiku wa lailatun nisfi min sha'ban kanat tabi'un wa litabi'una min ahli sham, kutokana na watu wa sham kule Syria. Lakini tukizungumza Sham kwa hapa, hatujalenga Syria yetu ya sasa. Sham kwa sasa hivi, ulimwengu wa sasa tukisikia Sham, sisi watuona ni Syria. Lakini kwa ulimwengu wa zamani, kabla ya kuja ramani za kizungu, Sham ilikuwa ni nchi tatu, ambako ilikuwa ni Jordan, ilikuwa ni Palestine na Syria, zilikuwa zikishikanishwa hizi tatu zikiitwa Sham. Sasa huyu Ibn Rajab al-Hambali yasema, kana tabi'una min ahli Sham, walikuwa tabi'un. Tabi'una ni kina nani? Tabi'una ni watu ambao wamewaona masahaba kwa macho yao. Walikuwa wakifanya kitu gani? Tena atuambie kwa majina. Ka Khalid bin Ma'dan wa Luqman bin Amir. Asema wa ghairihim, na wasiokuwa hawa. Asema walikuwa wakifanya kitu. Kanu yu'azimunaha. Walikuwa wakitukuza Lailatul Nisfi min Sha'ban. Wayakumuna fil masajidi. Na walikuwa wakisimama katika misikiti. Fitilka leila, katika usiku huo, wakisimama kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa jamaa, kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walikuwa na itikadi wakifahamu kama ni usiku mtukufu. Na ndiyo akasema Ibn Rajab al-Hambali, akazungumza akasema, wa minhum, na kutoka kwa hawa tabi'ina ambako watu wa Sham, akhadha nasu, watu walichukua, fadlaha wa ta'zimaha, ndiyo na watu wakaanza kuiga kusimama Lailatul Nisfi min Nisfi Sha'bana. Na ndiyo al-Imam al-Mubarak Furi akazungumza akasema, wa majmu'u hadhihi al-ahadith hadhihi al-ahadith hujjatun ala man za'ama annahu laysa li lailatul nisfi min sha'bana fadlun. Huku kwamba hadithi nyingi zazungumzia lailatul nisfi min sha'ban, zazungumzia fadla ya lailatul nisfi min sha'ban, ni dalili ya kuonesha kweli kwamba lailatul nisfi min sha'ban inayo fadla kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu ambaye unanisikiza, usisahau wala usiwache kusimama usiku ule, usiku mtukufu, kujiombea wewe mwenyewe dua, kuombea Waislamu dua, na katika mambo ambayo kwamba yanaombwa katika ule usiku wa Lailatul Nisfi min Sha'ban, haswa baada ya swala ya magharibi, kuna Yasin tatu ambako tumewekewa, ambako Yasin ya kwanza ni tulul umri, ni kuomba umri mrefu, lakini umri wa khairi. Na mtu anapoomba umri mrefu, atakaofahamu umri mrefu sio kwamba utapatiwa kuna umri mrefu hisan na kuna umri mrefu maanan. Waweza kuomba umri mrefu Mwenyezi Mungu kweli akakupatia umri mrefu ukaishi miaka na mikaka, na waweza kuomba umri mrefu Mwenyezi Mungu akakufisha ukiwa na umri mchache, lakini ikawa kazi yako wewe ni kama uliishi miaka 1000. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekufa na miaka 63, lakini kazi yake ameshinda mitume walioishi miaka 1000. Na sasa na wewe Mwenyezi Mungu anaweza kukubarikia, na utaona kuna watu wameishi umri mchache lakini majina yao mpaka leo yanatamba. Muangalie babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuambiwa katika sira amekufa na miaka 18, na walomzeesha wakamfanya mkubwa wanasema ni miaka 21, lakini mpaka leo ni neema kumtaja babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametuletea neema ya mtoto Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muangalie binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima az-Zahra. Hakuna Muislamu asomjua Fatimatu Zahra. Sayyid Fatimatu Zahra amekuwa mpaka ndio sayyidatu nisa'il alamina, amekufa na miaka 28 peke yake tu. Lakini angalie tunavomtaja na kumtambua, kwa sababu Mungu alimpa baraka katika umri, akawa ameishi umri mchache lakini ikawa kazi yake. Na kuna na masahaba wangapi kina Sa'd bin Abi Waqas, ambao kwamba arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ikitetemeka kwa sababu ya Sa'd bin Abi Waqas, lakini kwa sababu ya kufa Sa'd bin Abi Waqas amekufa na miaka 36. Kina Mu'adh bin Jabal miaka ni hapo 36, lakini paka leo ni watu. Na saa zingine waweza kuishi miaka 200, miaka 300, lakini ukawa hauna maana yoyote kwa katika tarehe. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Muawiya, akamwambia, Muawiya, nataka unisaidie na jambo fulani.
Muawiya akamuuliza kabla nikusaidie, naomba nikuulize, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima sana. Ule bwana akasema na niulize. Muawiya akamuuliza, mimi nakuona unakaa mtu mzima sana, una miaka mingapi? Yule bwana akamwambia Muawiya, miaka yangu sijui, lakini nakumbuka hija ya kwanza nilofanya nikiingia Maka lilimpata Hashim akitoa khutba. Hashim ni babu yake Mtume, manake Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Huyu bwana akakaa mpaka Hashim akafa, Abdul Muttalib akafa, Abdullah akafa, Muhammad akafa, Abu Bakar akafa, Umar akafa, Uthman akafa, mpaka kwa Saidina Ali pia akafa, Saidina Hassan ambaye kwa ni mjukuu wa Mtume akafa, mpaka kwa Muawiya. Huyu bwana bado yuko hai, lakini angalia maisha marefu, hatusemi kwamba hakuwa mwema, lakini mpaka leo hata jina hatumkumbuki. Hii ndio kuomba umri mrefu. Kwa hivyo katika ile siku ya nisi Shaaban wanazuona wakatokea Yasin tatu, Yasin ya kwanza wakatuambia kwanza ni tulul umr, kuomba maisha marefu yenye khairi na ibada na siha na ikhlas ndani yake. Kisha jambo la pili, Yasin ya pili ni kuomba dafi'il bala, Mwenyezi Mungu kuondosha bala, na haswa sisi sasa hivi tuko ndani ya bala. Nchi, dunia mzima, mambo yamesimama. Hakuna madaris, hakuna misikiti, Ramadhani hakuna tarawih, dhiki imetuambata kila sehemu. Basi tusikose katika Lailatul Nisfi min Shaaban kumshtakia Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa huwa arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu anaweza kutuondoshea haya tena kwa tarfatu ain. Vile vile ayathini ya tatu ni istighna anin nas, ni wewe kuwa na uwezo wa kukinai na kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia bila kuwahitajia watu ama kwenda kuzunguka zunguka kwa majumba ya watu kuomba. Na katika hizi Yasin tatu kuna dua ambayo kwamba nimependa kumalizia nayo, dua ambayo kwamba huwa tunaomba katika hizi Yasin tatu tukisema kwamba Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi ya dhal jalali wal ikrami. Hii ni dua ambayo kwamba ni maarufu. Je, dua kama hii tukiomba asili yake imetoka wapi? Tukiomba dua kama hii tuambiwa ni bid'a, tuambiwa ni makosa, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu nisikize na unisikize kwa makini. Hii ni dua ambayo kwamba maulama, mahufadh, aima, muhadithina wamekubali hii dua na wameijuzisha. Miongoni mwa maulama ambao kwa wamekubali hii dua ni Ibn Abi Shayba, katika musannafi yake ameikubali na amejuzisha hii dua. Wa pili ni katika maruwatul ahadith, kuna katika watu wenye kutafsiri, watu wenye kutafsiri kupokea hadithi za Mtume, al-Imam at-Tabarani pia amesahihisha hii dua na ameijuzisha. Kuna na Sheikhul Mufassirin, mtu aliyotafsiri Qur'an, Ibn Jarir at-Tabari pia amesahihisha na amejuzisha hii dua. Vile vile tuko na al-Hafidh Al-Mundhiri, mwenye kitabu cha Targhib wa Tarhib, amejuzisha hii dua na ameikubali. Tuko na al-Imam Ibn Abi Dunya, al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu chake Kitabu Dua amejuzisha hii dua na ameikubali hii dua, bali yasema imepokewa riwaya kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, ambako Abdullah ibn Umar ni mtoto wa mtu wa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Umar asema nini? Asema ma da'a 'abdun qattu bi hadhihi ad-da'wat illa wasa'a Allahu lahu fi ma'ishatihi. Hakuomba mja kwa kupitia hii dua ya nisfi Shaaban ili Allahumma ya dhal manni wala yumannu ya dhal manni wala yumannu alayhi. Basi hakuomba mja hii dua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umkunjulia yeye, umfungulia yeye, fi maishatihi, katika maisha yake, mambo yako yakakuwa mazuri, mambo yakaenda vizuri, wala usisumbuliwe, wala usifanye dhiki yoyote. Kwa hivyo wasia ambao kama natoa, najua nimezungumza kwa urefu, mtanisamehe ndugu zangu, ni kulingana na nafahata ambayo kama tumezipata kwa kina Sheikh Yusuf An-Nawfali ambao kwa wametujalia nazo inshallah. Ikiwa nimezungumza mengi haujayashika yote, basi kuna jambo tu nataka kukuachia. Siku ya Jumapili itakuwa ni tarehe 14. Hii tarehe 14, kwa hivyo Jumapili magharibi itakuwa ndio imeingia siku ya tarehe 15 ambayo kwamba itakuwa ndio Lailatul Nisfi min Shaaban.
baada ya kuswali swala ya magharibi, jikusanye wewe na ahali zako na watoto wako na familia yako, musome Qur'an, musome Yasin kwa nia ya tulul umr, Yasin kwa nia ya kurefushiwa maisha. Ukimaliza utasoma na hiyo dua. Naona watu wengi katika group wakiandika katika comments kwamba hiyo dua tunaitaka inshallah. Najua Ustadh Yusuf, kulingana kwa group yenu, inshallah utawatumia, na kama labda utakuwa hauna, ninayo kwa maandishi mazuri, nitakutumia ili kila mmoja ambaye kwamba anaiomba ile iwe imefika, na watakapokuwa naomba na sisi pia watuombe dua, na haswa kuiombea group yetu hii ya da'wa ya UK. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuipanua na azidi kuipatia nguvu. Kwa hivyo ukimaliza Yasin ya kwanza, utaomba hiyo dua kwa nia ya Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu yenye siha na ibada na taa na ikhlas na takwa ndani yake. Kisha utasoma na Yasin ya pili. Yasin ya pili ukimaliza kusoma, utaomba hii dua kwa nia ya Mwenyezi Mungu dafi'il bala, Mwenyezi Mungu atuepushie bala, na haswa bala ambayo kwa sasa hivi imetusimamia mbele yetu ni bala ya virusi hivi vya corona. Inshallah Mwenyezi Mungu atutolee, aturudishe katika hali ambayo kama tulikuwa nayo kabla ya kufika hiyo COVID-19. Kisha baada ya hapo utasoma Yasin ya tatu. Ambe kwamba utasoma baada ya Yasin ya tatu, utasoma na hii dua kwa nia Mwenyezi Mungu atuweze kutukwasisha, Mwenyezi Mungu atupatie utajiri ambao kwamba tutajitegemea wenyewe bila kuwategemea watu ama kutaradhilia watu ama kuwaombaomba watu, na chochote ambao kama Mwenyezi Mungu atatupatia iwe ni jambo ambao kwamba tumekina inacho na tumekubali maqasamahullahu, Mwenyezi Mungu alichotugawanyia sisi. Inshallah nataka niombe msamaha kwamba nimezungumza kwa urefu. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria nitazungumza nusu saa, lakini kila nikizungumza nituona maahbab, nilikuwa nikizale madad zikinipanda mpaka nimezungumza takriban lisana. Naomba msamaha inshallah, kama nakuwa nimekosea mnisamehe, na kama nitakuwa nimepata inshallah mniombe dua, Mwenyezi Mungu azidi kutufungulia mambo yetu inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum wa alafu minkum. Wa alaykum assalam wa rahma wa ikram li sahibi al maqam Sheikh Ustadh Hussein Al-Mudi. Kwa hakika ulitia katika bahari ambayo kwamba hatutaki tutoke. Tumestafidi sana na Allah, ilikuwa ni wakati mzuri sana uendelee, sijui kwa nini umekata. Wallahi tutastafidi tu, kwa sababu hapa sisi tunaambia mtu dakika 45 sio maximum, ni minimum. Na maximum hapa tunaendelea mpaka 1:30, wengine mpaka 1:45, kwa sababu watu hawakutani hivi. Na hasatan kwa kuwa ni mgeni wewe hapa, na watu wana atash ya kusikia, na wewe unao maji ya kutufanyia tarwia, basi watu utasikiza tu na kupokea. Shukran sana Saidi Maulana Hussein Al-Mudi kwa kalima chako ambacho kwamba kimejaa kila maani, manake hukuacha sehemu hata ndogo. Umekuja katika nisfu Shaaban, nilifikiri utaigusa tu, lakini ukaipanda juu chini katikati hukubakisha, mashaallah. Hapa sisi tunaye mashehe zetu, tunaye Sheikh Ismail ambaye ndio kiongozi wetu, ndio imamu wetu, lakini siku ya Jumaa huwa yeye ana darasa lingine. Pengine akilimaliza akitupata hapa tutakuwa na yeye, Allahu aalam, kulingamana wakati. Lakini vile vile tunaye shehe wetu ambaye ndio engine kwa group ya dua group, Sheikh Muhammad Hassan, ambaye ndio atakuwa na taaliki baada ya kuzungumza Sheikh Hussein Al-Mudi. Sheikh Muhammad Hassan, kama uko karibu insha Allah, afidhu alaina mima fadallahu alaykum. Tafadhalu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad sayyidi al-anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi. Lakini kumshukuru ndugu yangu na shekhe wangu Sheikh Hussein Al-Mudi. Kwa hakika ambacho ametuelezea leo tumesoma kutoka kwake. Mambo mengi sana tumesoma, na amekwenda kwa upana zaidi kuliko ambavyo tulitegemea. Kuna eneo la watu wengi wanapozungumzia nisfu Shaabani wanalitaja neno la kurufaishwa au kunyanyuliwa amali za waja, lakini walikuwa wengi kuja kuambia kwamba kuna arrafu nahari au al-laili, arrafu al-fauri as-sanawi, ni kitu watu wengi walikuwa wanachanganya katika haya mambo. Wengine
kwa darasa hii watakuwa wameweza kufaidika. Aligusia vitu vingi, akagusia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nzito ambayo Mwenyezi Mungu iko katika suratul Qasas aya ya 68 akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Na haya hiyo inamalizia inasema wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun aya ya 69. Ni aya ni nzito, iliingia katika munasaba wa kunakuwa na kama maswali mengi wakati zinapotokea ibada za Mwenyezi Mungu zinatajwa. Kitu ambacho tumekiona, kumekuwa na kama trend, ni kama tabia kwamba inapokuja nisfu Shaaban au munasaba wowote ambao unataka kutukuzwa, basi watu wengi huwa wanaanza na kuelezea bidaa zilizopo katika wakati ule. Maulama wengi wa tarika wameamua kubadilisha, au ndio mwendo wao tokea mwanzo, kwamba kwanza wanaielezea ile maudhui yenyewe. Kwa hiyo Sheikh Hussein Al-Mudi amelifanya hilo leo kwa umakini mkubwa, kwamba ametuelezea ni nini nisfu Shaaban na hizi amali zinanyanyuliwa vipi. Aligusa matukio mengi, moja likiwa tahwili al-qibla, kwamba ilikuwepo pia katika shahri Shaaban, kitu ambacho watu wengi labda hawakuweza kukizungumzia, lakini akenda kwa kina zaidi akaweza kuelezea munasaba kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alitamani sana jambo hili litokee. Akawa amegusia uhusiano uliopo na uhusiano huu ni uhusiano huko hata katika hadithi nyingi, kija zile hadithi zinazoeleza la tushaddu bihal illa ila thalathat masajid, basi unakuta kwamba inatajwa Masjid al-Haram wa Masjid hadha wa Masjid al-Aqsa ambayo iko Palestine. Kwa hiyo shekhe ametweka vizuri sana, lakini vile vile akatuachia, kwa sababu moja katika maswali yanayokuja unapomueleza mtu kwamba kitu hichi usiku huu ni bora, swali mtu analolitegemea haswa nifanyaje, kama Bibi Aisha alipokuwa akielezewa ile Lailatul Qadr, aliambiwa kwamba kuna Lailatul Qadr khairu min alf shahri, akauliza madha naqulu fihi, kwamba tusemeje haswa inapofikia. Akaambiwa sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hiyo swala hilo lilijitokeza tena katika mwezi wa Shaaban, kwa hiyo akatupa pia dua ile ya kusoma. Kuna hadithi nyingi kwa hakika zimekuja na nyingine zimezidi katika riwaya. Mfano, kuna hadithi moja inasema ma min lailatin afdal baada lailatil qadri min lailatil nisfi min Shaaban yanzilu Allahu tabaraka wa taala ila samai dunya fayaghfiru liibadihi kullihim illa limushrikin. Kuna riwaya mushahin au mushajiri au qati rahib. Ukiangalia matukio yote haya ni matukio makubwa katika dini. Yaani mtu akifanya shirki ni tukio kubwa. Kama asipofanya tauba alafu akafa katika hali hiyo, basi inasemekana kwamba dhambi hii haisamehewi. Lakini mushahin au mushajir, unaweza ukaona kwamba mtu kugombana na ndugu yake au na mwenzie ni kitu kidogo katika jamii, lakini athari yake ni kubwa sana. Labda tuiangalie kidogo kwamba watu wamezoea kwamba wanaozeshana wanafanya biashara, lakini je, wakigombana wanaweza wakafanya biashara tena? Wanaweza wakaozeshana? Kwa hiyo watakuwa wameharibu maisha ya kijamii, watakuwa wameharibu maisha ya kibiashara ambayo wanahitajia. Kwa hiyo tuliangalie kwa upana namna hiyo, usione tu ni kitendo cha kwamba watu wamegombana alafu basi, au kato ya rahim, mtu mwenye kukata udugu kwamba hana uhusiano na ndugu yake. Kwa hiyo hilo pia limekuja kwamba ili ni moja katika kuufanya huu usiku kwamba ni muhimu, kwa sababu utakapotaja kwamba mtu hasamehewi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anatoa msamaha mkubwa, lakini huyu kwa njia nyingine unakuwa umeihighlight au umeielezea kwamba hapana, dhambi hizi nazo ni kubwa, ni lazima tuziepuke,
kama alivyosema shekhe, kuziepuka katika miezi ya kawaida ni kitu kinatakiwa, lakini sasa kuziepuka katika muda huu inasisitizwa. Tumeshasema na amesema shekhe kwamba kuna siku zinakuwa zina ubora fulani, hata ukija ukifanya kitu fulani kile kitu kinakuwa na athari kubwa, kama vile tunavyosema man aswani yawmal eid fakanna aswani yawmal waid, yani siku ile ndio watu wanahesabiwa au kuna hisabu na nini, wewe ndio unafanya maasi pale. Lakini vile vile akatuelezea kwamba mmoja katika matendo makubwa ya mwezi wa Shaabani ni kuandaliwa kwa ajili ya Ramadhani. Hapa nisimame kidogo kwamba maandalizi ya Ramadhani yakoje. Kuna maandalizi ya ambayo sisi tumeyazoea ya kimila ya Ramadhani. Hivi sasa watu watakuwa wakombio, labda wanakusanya futari, kwa bahati mbaya pia nao wafanyabiashara ambao ni Waislamu wanapandisha bei za vitu kwa kuchukua munasaba huu ndio kukaribisha kwao Ramadhani. Lakini tuangalie kwamba dini inatueleza nini katika kukaribisha Ramadhani au kujiandaa vipi. Moja katika vitu tunavyotakiwa tufanye ni at-taubatu sadika, yani ni toba ya kweli. Tunajua masharti ya tauba wametutajia sana maulama. Kuna watu wataingia katika Ramadhani hawajafanya tauba. Watu hawa watahesabiwa kwamba hawana maandalizi ya kutosha, na haya ndio maandalizi ya kisheria. Moja katika sharti za tauba ngumu kabisa ni kujuta kwa ile dhambi ambayo mtu ameifanya. Unaweza ukafanya dhambi alafu ukaondoka pale alafu ukasema kwa bwana Mwenyezi Mungu astaghfirullah nini, lakini ukarudi nyuma tena baadaye ukasema hapana bwana, siku ile nilienjoy sana. Tuseme ulitaka kuiba, labda ukenda katika nyumba ya mtu labda tajiri amelala, ukampulizia dawa na nini, baadaye ukaiba, yani ile mashahadi au mandhari yakawa yamekufurahisha, lakini baadaye ukataka kumuomba tauba Mwenyezi Mungu, lakini ukabaki kwamba kusema bana siku ile nilienjoy sana, na matendo mengine mengi, unakuwa umeshakosa sharti ya tauba na utaingia katika Ramadhani bila maandalizi. Sheikh Hussein Al-Mudi ametoka katika Musadir na sehemu ambazo sisi tunaziheshimu na tunazikubali. Tunaona kwamba ni Sheikh wetu na ni mwalimu wetu Sheikh Yusuf vile vile, lakini wametupa tu na sisi tuzungumze. Kila siku ninamwambia Sheikh Yusuf, ukiwa na mtoto wako alafu yule mtoto ukawa wewe unafanya jambo unalijua, mfano gari hivi, unaendesha gari alafu yeye akaja pale kwenye sultani umekaa umejisahau akapiga honi, basi unakuwa unafurahi kwamba huyu atajua gari. Kwa hiyo sisi wanapokuwepo ina Sheikh Yusuf, Sheikh Said Al-Mudi na Sheikh Al-Amudi na mashehe wengi, sisi tunapenda kupiga piga honi tuonekane kwamba nini, labda tushike mkono tuambie bwana sasa hapo ulipo fanya hivi, ongeza hivi, ongeza hivi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwa al-barrur karim. Ma sha Allah. جزاك الله خير شيخ محمد حسن، نبارك الله فيك، بارك الله فيك في تواضعك وفي علمك وفي الفوائد التي نشرتها وأفدتنا. نعم وحقيقة كوايدا يتو بعد كمسكيزة محاضر يتو أمباي هو نمجيني رسمي كتك جروبو هو تنما سؤالة ينوليزوا na vile vile mwisho huwa kuna dua, na yeye huwa ndo sahibu al-maqami katika dua. So hii ni dua group. Tumeashiriwa swala la dua, tumeshalizungumza pamoja na walimu katika majlisi shura, tutalifanya inshallah siku ya Jumapili. Na mashallah ameashiria kama alikuwepo katika jalsa ya shura, lakini ni watu wa tariqa wote usiku huo wanafanya dua. Naam, wengine watafanya kesho, wengine watafanya kesho kutu. Kwa sababu hiyo inshallah tujumuike siku ya Jumapili kuwa pamoja katika dua, na wakati tutaelezea, kwa sababu next week wakati utachange, nafikiri kama ni Jumapili tutajulishwa zaidi na Sheikh Ali Muhiddin ambaye moderator wetu. Naam, Sheikh Ismail kama atakuwa amefika basi tutampatia speaker na yeye, lakini kama hajafika Sheikh Ali Muhiddin, kama kuna swali lolote inshaallah, na by that time inshaallah tumkaribisha tena Sheikh wetu Sheikh Hussein Al-Mudi atupatie alichosikia katika taaliki ya Sheikh Muhammad Hassan, kama ana chochote cha kuongezea insha Allah. Sheikh Hussein
Almudi, fadhali tena katika baada kusikia komenti, je una lolote kuongeza, alafu tuwapatie wasikilizaji kama kuna swala lolote, kama kuna komenti yote inshaallah. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Labda katika kuongeza ni mara nyingi saa zingine utapata watu wanatatizwa kwa kutiwa wasiwasi kuhusiana na dua ambayo kwamba inaombwa katika Lailatul Nisfi Shaaban, hasa ambayo kwamba inaombwa baada ya maghrib. Sisi tumesema kwamba Yasin ya kwanza mtu anapoomba dua anaomba kwa nia ya tulul umr. Sasa kuna kauli waweza kusikia mtu anakuambia kwamba nyinyi mwasema muombe Yasin kwa tulul umr, Mwenyezi Mungu awapatie umri mrefu. Na wakati kuna kauli nasema kuna kauli ambayo kwamba yasema wal umru mahdudun la yunqas minhu wala yuzad, kwamba umri ni kitu maalum ambayo kwamba imewekewa idadi maalum tangu mwanadamu alipozaliwa mpaka, yani ulipozaliwa umri wako tayari ushanukuliwa kwamba wewe ni wa miaka 60, ni wa 50, ni wa 30 ama ni ngapi. Yani katika mambo ambayo kwamba kweli tukiangalia katika mambo mwanadamu akizaliwa, mambo ambayo kwamba yameandikwa ni riziki yako na kufa kwako na nini kweli. Sasa wal umru mahdudun, umri ina hadi, ina kiwango fulani, la yunqas, umri haiwezi kuzidishwa wala yuzadu wala haiwezi, la yunqas haiwezi kupunguzwa wala yuzadu wala haiwezi kufanya nini, kuzidishwa. Sasa swali linakuja, ninyi mnapoomba Yasin kwamba utazidishwa umri, hamuoni mko kinyume na mafundisho ya Uislamu? Na hapa tatizo linakuja mara nyingine kwa kutosoma zile ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote, ama kwa kutofahamu hadithi nyingi, umepata hadithi moja ukafahamu kwamba hii hadithi ndio imezungumza hivi na ndio hivi, labda kumbe kuna hadithi ambayo kwamba yazungumza vingine. Kama katika Qur'an tufahamu kuna nasikh, kuna na mansukh, basi kuna na hadithi zingine ambazo kwamba pia huja kufafanua zaidi ile hadithi ambayo kwamba ilisomwa kule. Hapa lazima ufahamu, kwanza tumezungumza katika kujibu, tumezungumza tukasema kwamba katika kujibu ni Mwenyezi Mungu kukuzidishia umri, aweza kukuzidishia hisan na aweza kukuzidishia maana. Kukuzidishia hisan ni Mungu kukupa umri mrefu hasa ukaishi umri mrefu, na kukuzidishia maana ni Mwenyezi Mungu kukufisha kwa umri mdogo, lakini kawa kazi zako ni kazi ambazo kwa zashuhudiwa miaka na mikaka kuja. Jawabu ya pili ni kufahamisha kwamba sisi pale tunapoomba ile Yasin kwa nia ya umri mrefu ni dua tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi la yaruddu al-qadaa illa ad-du'a. Hakuna kitu ambacho kwamba chaweza kurudisha kalamu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Kwa hivyo tupata kwamba kuna njia kwamba dua yaweza kurudisha kalamu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na sisi pale katika Yasin tumuomba nani? Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo lingine ambapo kama mtu atakayefahamu kuna kitu chaitwa lauhun mahfuz na kuna kitu chaitwa ummul kitab. Lauhun mahfuz ni kitabu ambacho kwamba malaika wanaona yale ambayo kwamba yako ndani yake, na ummul kitab ni kitabu ambacho kwamba kiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika hawaoni yaliyomo ndani yake. Sasa masala ya umri wa mwanadamu, kufa, ajali ya mwanadamu, kufa kwake, riziki yake na nini, yameandikwa katika ummul kitab, hayako katika lauhun mahfuz. Sasa kutoka kwa ummul kitab kuletwa kwa lauhun mahfuz huwa ni ile siku ya Nisfi Shaaban, ndio Mwenyezi Mungu utoa wale ambao kwamba watakufa kwa ummul kitab akawaeka kwa lauhun mahfuz, ili malaika wakawa sasa wanaweza kuwaona kwamba huyu atakufa siku fulani, atakufa mwaka fulani, atakufa hivi. Kwa hivyo maadam ile siku ya Nisfi Shaaban bado kile kitabu hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu, kile ummul kitab hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu bado kukabidhiwa malaika, ndio sisi tuwapatiliza kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu wa indahu ummul kitab, Mwenyezi Mungu anayo yeye ummul kitab.
kabla umulkitaba haijapeona kwa malaika, waweza kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akakufutia umri kama ni miaka 60 akakuongezea akakupatia miaka 70. Lakini kitabu kikishatolewa kifike kwa malaika huku, ndio wal umru mahdudun la yunqas minhu wala yuzad. Ikishafika kwa malaika. Lakini ikiwa hakijafika kwa malaika, kinabakia bado katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu ufuta akitakacho. Hapa tupata dalili kwamba kumbe Mwenyezi Mungu ufuta. Bimaana, kumbe tukimuomba Mwenyezi Mungu la yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Tuweza kumuomba Mwenyezi Mungu, yamhu Allahu ma yasha, akafuta, labda kama ulikuwa ni miaka 40, akafuta, akakuongezea umri ukawa ni miaka 50. Wa yuthbit, na vile vile Mwenyezi Mungu haweza kubakisha pale pale, ikawa wewe ulikuwa ni wa umri wa miaka 50, lakini ukabakisha pale pale kwamba utakufa na miaka 50. Na ndio utaona sisi katika ile dua, ukizidi kuisoma utaona ile waendahu umul kitab, ya Allahumma in kunta katabtani shaqiyan au mahruman au muqattaran alayya fi rizqi famhu Allahumma shaqawati wa nini waendahu umul kitab. Kwa hivyo ule usiku wa Lailatul Nisfi min Shaaban ndio usiku Mwenyezi Mungu atoa kitabu kwake kupatia malaika. Ndiyo sisi tukaekewa na wanazuoni zile dua, ili tukiomba kabla kitabu hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu, in kunta katabtani fi ummi kitabika shaqiyan au matrudan au muqattaran alayya fi rizqi famhu Allahumma shaqawati wa hirmani. Yani ikiwa umeniandika ni mbaya, ni muovu, sitakuwa hivi, basi ya Rabbi, kabla ya kuwapatia malaika kuwakabidhi kitabu, ya Rabbi na kuomba famhu Allahumma, ya Rabbi futa shakawati uovu wangu wa hirmani na nini na nini. Kwa hivyo hapa ni vitu viwili hivi, nimependa kuashiria kwamba lazima mtu afahamu kwamba ndio umri ina kiwango maalum, lakini umri kwa kiwango maalum ni mpaka kile kitabu kiwe kimefika kwa mikono ya malaika. Maadamu hakijafika kwa mikono ya malaika, bado kiko kitabu kiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile hukumu bado haijapitishwa, kwa sababu Mungu aweza kufuta na aweza kuithibitisha kulingana na ufahamu wangu, na ikiwa nimekosea I stand to be corrected inshallah. Astaghfirullah. Mashallah, zadakallahu fasahatan lisan wa raw'atan fil bayan. Mashallah. Mashallah. Hadi ukizungumza utasahau kama usiku waingia. Barakallahu fik. Kwa hakika nafikiri nimestafidi sana al-ikhwan mlioko hapa. Na tunaye Sheikh Bahassan, kama utatupatia chochote ama kama umeingia tu kwa sababu unajua uko India huko na huko saizi ni usiku sana. Kwa hiyo kama utakuwa na chochote inshallah, tafadhali Sheikh Bahassan mushiduna. Naam, Sheikh Ismail ameingia? Bado hajaingia. Tayeb, kama kuna swali una taaliki swala la yarudu alqadaa illa ad-du'a, khabari kubwa, yamhu Allah ma yasha wa yuthbitu 'indahu umul kitab. Naam, khabari kubwa. Hasan alika kuongea naona. Okay, tafadhal Sheikh Bahassan, tafadhal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan, siko katika mazingira sahihi ya kuweka video. Naam. Lakini inshallah sina taaliki zaidi ya kusema tu kwamba tumestafidi kwa Sheikh Hussein na barakallahu fi. Kwa hakika ni bahati, mimi sikumpata mwanzo, nimepata message kuchelewa. Kama mnavyojua tuko kwenye matibabu huku na wazee na nane, basi sengine na kwa tuko katika mihangaiko na kushughulika. Lakini kuona tu nikaingia nikasema leo acha tukamsikie Sheikh Hussein. Na kweli tumeswibu, na hasa alipoingia kwa mara ya pili baada ya Sheikh Muhammad kutia taaliki adhim. Shukran sana Sheikh Muhammad, barakallahu fik.
Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Naona tena Sheikh Hussein akarudi na kutupa vitu na vyombo. La yaruddu al-qada illa kama alivyo. Naam. Kwa hiyo mimi sina cha kuongeza, nisije nikaharibu. Maana yake ukasema uongeze vitu kumbe unaenda kupoteza watu badala ya kutengeneza. Mimi tu nishukuru Sheikh Hussein Al-Mudi. Shukran, shukran habibi. Bariki akufungulie zaidi na zaidi. Amin ya rabbi, amin. Na sisi tupate kutoka kwenu na tujifunze mengi kupitia kwenu insha Allah. Mwenyezi Mungu atubarik na atuvushe katika hii nusu ya Shaaban kwa kheri na furaha, tukifurahia na tupate yale yanayopaa watu wema. Lakini pia Ramadhani inakuja ya kusikitisha. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua hikma zake kwamba bado corona ipo, na hasa upande wetu wa Kenya Ramadhani imekuwa imepambana tena na corona, na tarawih sijui zitakuwaje. Nasikia Nairobi kumekuwa lockdown sijui saa 2 mwisho. Naam, naam. Allah Karim, Allah Karim. Mm-hmm. Yeye mwenyewe ndio Mungu ndo anajua hikma zake. Lakini inshallah tumuombe kama mlioomba hapo atuondolee kama tarfata aini inshallah. Ya Rabb. Jazakumullah khair. Na nimeingia kusalimia kutoa wajibu inshallah. Shukrani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Shukrani Sheikh Abu Hassan. Jazakumullah khair. Mashallah, mashallah. Sitaki kuzungumza kama alivyozungumza Sheikh Abu Hassan, tawadhu'i ya sama si karibu. Lakini napenda kukumbusha ndugu, tumehimizwa sana katika masiku haya adhimu. Kuna watu ambao kwamba hawasamehewi madhambi zao. Na mmoja ni mtu mushahin, ambaye kwamba ana bughdha au ana chuki na mtu, ana mushajara baina yeye ama ana takhasum baina ya watu yeye na mwenzake, basi afanye bidii isije ikafika usiku huu akawa amejiandaa vizuri, akakaa katika wakati mzuri, akaelekea kibla, akatawadha, akaswali, akafanya yote na akasoma usiku mzima, lakini asikubaliwe, asichukuliwe, asiangaliwe, asipate ile itala Allahu ala qulubi ibadihi, ikawa asipate nafha min nafahatihi, ambayo nafha hiyo ikimpata yote katika sisi la yashqa ba'daha abada, hatoingie katika shakawa wala katika ubaya wala katika manake kuwa ni mtu nafiq au fasiq au fasid. Kwa hiyo ninachotaka kukumbusha hapa ni suala la msingi kusameheana. Wewe wataka kusamehewa, basi msamehe ndugu yako. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je hamupendi msamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Yaani Mwenyezi Mungu anakuconvince kwa njia ya suala. Mara nyingi inapokuja suala, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna, kwa ina maana kama anatafuta njia ya kuconvince na kukufanya wewe upay attention, kuna kitu gani nifanye nini? Ba ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi msamehe na Allah subhanahu na Allah mwenyewe, an yaghfira Allahu lakum, basi fa'fu, samehe. Wasa yani sahau alichokufanya mwenzako, ili tuingie ni katika wale watakaosamehewa. Ni sisi kusamehe, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kusameheana. Wengine waandika barua tu, asalamu alaykum, naomba msamaha kwa makosa niliyofanya, sijui Ramadhani inakuja, si msamaha yote atakanua message ile, au umemtumia mtu message bwana nimeomba msamaha hata hakunijibu. Angalia msamaha wako uliompelekea ni kumchezea shere au ni kumomba msamaha kutokana na kosa ulilofanya. Takuangalie umfanya kosa adhimu, basi msamaha wako lazima uwe mkubwa, au sio uombe msamaha ili useme nishamuomba lakini mwenye hajakubali, kwa sababu mwenye kuomba msamaha pia atahisi atafeel. Sitaki nifungue mada ya kuomba msamaha, lakini nakumbusha kuwa usije ukawa umejiandaa vizuri na matasbihi yako na sala za mtume, lakini ikawa kuna kitu baina yako na mtu mwingine. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusamehewa madhambi duniani na akhera. Hapa tunamkaribisha, tunampatia moderator kipaza sauti atueleze kama kuna masuala, kama kuna jambo lolote inshallah. Tafadhali Sheikh Ali Muhiddin. Naam. Jazakallahu khair Sheikh Yusuf Naufa na mgeni wetu
Sheikh Hussein kwa kutufundisha mawili matatu bila kumsahau Sheikh Muhammad Hassan kutoka Coventry. Tuna maswali mawili matatu Sheikh, tunaomba samahani. Tunaomba utujibie haya maswali. Kuna mmoja akasema kwa maana kwamba nipo katika siku zangu na naijua Yasini nikasoma kimoyo moyo. Je, hii inakubalika? Naam, bismillahir rahmanir rahim. Na hiyo swali nitakujibu kulingana na tuliwahi kumuuliza mwalimu wetu tukiwa madrasa katika walimu ambao kwamba tunawakubali, al-Ustadh Fadhil bin Muhammad Omar Shirazi. Tulimuuliza kwamba masala ya mwanamke kusoma japokuwa amehifadhi, akasema haitaruhusika yeye kusoma ile Yasin. Mwenyezi Mungu, wa alaniyatikum turzaqun, mutaruzukiwa kwa nia yenu. Kuna mtu aweza kufanya ibada asipate thawabu, na wewe ukakosa kuifanya ukapata thawabu kwa sababu ya nia yako. Kwa hivyo ikiwa yuko katika masiku zake, vizuri ni ajiepushe na kusoma ile suratu Yasin, hata kama amehifadhi ajiepushe na kusoma, kwa sababu ni kinyume na mafundisho yetu haswa katika madhhabi ya Shafi. Lakini kuna zile sura ndogo ndogo zile ustadh alituambia waweza kusoma, kama kula udhu bil falak, kula udhu bin nas, kula Allah, utasoma bi qasdi du'a, kwa kusudio kwamba ni dua. Tukamuuliza, na je Yasin nikisoma kwa makusudio ya dua? Akasema Yasin inakuwa ni sura ndefu sana kusoma kwa kusudio la dua. Kwa hivyo yule kama yuko katika siku zake, afahamu tu kwamba dhalika fadhlullah yuti man yasha, na Mwenyezi Mungu atamruzuku kwa nia yake cha. Jazakallahu khair. Naam, Sheikh Yusuf na Sheikh Muhammad Hassan. Naam, Sheikh Muhammad Hassan, kuna taalif hiyo tusawa. Wallahi Sheikh Al-Mudi, Hussein Al-Mudi amekwenda vizuri. Nafikiri kuna haja ya taalif na hatutaki kualiki baada yake. Tuende tu katika swali jingine Sheikh Ali Muhiddin. Naam. Swali lingine ninasema zile Yasin Sheikh zinasomwa kabla Maghrib au baada ya swala ya Maghrib? Naam, bismillahirrahmanirrahim, zile Yasin zitasomwa mubasharatan baada ya swala ya Magharibi. Baada ya swala ya Magharibi mubasharatan, ndio yani baada ya swala na uradi ile kidogo ya Magharibi, kisha ataanza Yasin inshallah. Shukran. Swali lingine, unaweza kunuia kulipa Ramadhani na kufunga Shaaban? Naam, unaweza kunuia kufunga Ramadhani, kufunga Shaabani pamoja na kulipa Ramadhani, isipokuwa utakachonuia ni utanuia Ramadhani, usinuie Shaabani, utanuia Ramadhani ikue. Na hii ni katika kaida ziko katika usulul fiqh, ambapo kwamba kile kikubwa uingia, kile kidogo uingia chini ya kikubwa. Mfano tukipiga mtu aweza ingia msikitini, kawaida wewe ni kuswali salatu tahiyatul masjid msikitini unapoingia, lakini ukaingia ukapata faradhi inaendelea, utajiunga moja kwa moja kuswali ile faradhi na utapata na thawabu ya tahiyatul masjid. Kwa hivyo na yeye ikiwa ni kulipa Ramadhani, atie nia ya kulipa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atampatia na ile kwamba sunna za Shaaban. Na shukrani. Kuna tahaliki yoyote? Sina tahaliki. Na daarus. Tafadhali. Sheikh anauliza kama wake wenza hawaelewani, hapa inakuaje? Yaani wamekosana na mumewe ama je, na na vile vile kama amekosana na mume wake inakuaje? Nakumbuka hapa Kenya tulikuwa na kadhi mmoja ambaye kwamba alikuwa hajaoa. Sasa ilikuwa masala ni ngumu kuyarekebisha. Na mimi huko na mke mmoja. Sasa hayo mengine sina experience kama ya kujibu, lakini labda katika kuguzia tu udarai wangu mwenyewe, lakini ni kwamba asili ya wake wenza ni kukosana. Asili ya uke wenza ni kukosana, wakipatana huwa ni bahati. Kwa hivyo ikionekana ile kwamba labda upatane na mke wenza, usichukulie kwamba ni vita ama ni nini, ile ndo asili. Na lao ingelikuwa uke wenza ni kupatana, basi wangepatana wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wao wenyewe wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikorofishana baina yao wao kwa wao, na hata utaangalia
katika baadhi ya visa utaona kwamba walikuwa wakichemshana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akijaribu kurekebisha. Kwa hivyo mke mwenza inapokuwa kuna vita ama kuna ugomvi baina yao, lazima ufahamu kwamba hii ndio aslul khilqa, hii ndio maumbile, naturality yao ni hivi. Ikiwa kuna kwamba wanasikizana, wanapendana na nini, utaona hata huwa ni ajabu kwa watu wengine, nasikia hata wengine wakisema umewashikia nini hawa, ni kumaanisha kwamba sio kawaida. Habari za Sheikh Hussein Al-Mudi. Naam, Sheikh Mahmud. Ana experience ni hivyo, akipata experience itakuwaje? Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Sheikh Mahmud. Aliki yote hapa, tuendelee na swali jingine. Sheikh Mahmud Hassan, nafikiri pengine za kuna experience Sheikh Mahmud Hassan. Wallahi bahari hiyo ndefu, nikiingia huko naweza nisitoke tena. Tuendelee na swali jingine bwana. Ili swali linajirudia kutokana na swali lililopita ambalo Sheikh kameshalijibu. Inasema, ikiwa Yasin, Waqia na Mulk kama umezoea kuzisoma kama uradi, je, haitafaa kusoma ukiwa kwenye siku zako? Habibi, hiyo moja kwa moja haitafaa, kwa sababu zile sura zimepita uwezo ambao kwamba mtu ameweza kuwekewa. Zile kina muawidhataini na kulu Allahu zimekubaliwa, kwa sababu wenyewe wanasema ni kadri ya urfi ya kidua. Urfi yani desturi ya dua huwa ni kiasi ya zile kina kulu adhu rabbil falaq kulu adhu rabbil nas, ndio zile zikapasishwa. Hama hizi zingine wanazuoni wamekataa, kwa sababu wanasema zile sura ni ndefu sana, ikiwa utakusudia kusoma kama dua haitakuwa haiwezi. Na hii nikisema hivi ni kitu mimi mwenyewe, ni swali nimewahi kumuuliza mwalimu wangu nilomtaja Ustadh Fadhil, na akatuambia haitoweza, lakini kwa kulu Allahu falak nas zile zitaweza. Na kuna swali linasema, je, unaweza kuomba dua bila kusoma Yasini? Hilo la kwangu mimi ninavyojua ni kwamba ile ya kuombwa ile dua ya kusomwa Yasin kisha kuombwa ile dua, hivi ndio ndivyo tulivyopokea. Sasa ikiwa mtu atasoma dua bila kusoma Yasin, itakuwa ameenda kinyume na mapokezi yalivyokuja. Labda sasa iwe kwamba labda yuko katika masiku yake, akaona kwa sababu ile Yasin ni Qur'ani, sitaki kuisoma, lakini angalau sikupata Yasin, mala yudraku kullu la yutraku jullu, mala yudraku kullu la yutraku jullu, yale ambayo kwamba hayakupatikana yote, basi hayawachi yote, angalau mtu apate kitu kidogo, akasoma dua kwa sababu yuko na dharura, labda ya yuko katika siku zake na nini. Hapa fa ahlan wa salan, kwa upande wangu naona yawezekana, lakini kwamba aamue tu kwamba sitaki kusoma Yasin, nataka kusoma dua, itakuwa ameenda kinyume na mafundisho na mapokezi yalivyopokewa. Wameongezea hapa, je, ukisoma aya saba, aya ya kwanza mpaka ya saba? Habib, kwa kawaida, kwa sababu nadhani amesema ile aya saba kwa sababu ya kulinganisha kule kulu adhu rabbin nas zile ziko na aya saba. Naam. Kwa ufupi yeye atienia tu. Sisi Uislamu walilal hamd, Mwenyezi Mungu ametupatia neema ya dini, kwamba innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, kwamba kila kitu chafanywa kwa nia. Kwa hivyo asijisumbue kusoma saba ama kusoma nini, kuingia katika mambo yako na shaka. Tumetuambia da'ma yaribuka ila ma la yaribuka, hapa kutakuwa kumeingia shaka. Kwa hivyo yeye ni awache kusoma ile Yasin, asome tu dua peke yake, na awe na yakini kwamba amepata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na baadhi ya masahaba kwenda vita, walipokuwa wako njiani wanarudi kutoka vita, alisema inna aqwaman bil Madina, kuna watu wako Madina ambao kwamba hawakuwa na sisi katika vita, hawakufuatana na sisi katika vita, lakini wallahi tulichokipata na wao wamepata tamaman kama tulivyopata sisi. Kwa sababu ya nini? Habasahumul udhru, kwa sababu wamefungwa na udhru. Sasa na wewe pia umefungwa na udhru, na sio udhuru wa kibinadamu, ni udhuru ambao kwamba yenyewe ni katika desturi, Mungu mwenyewe ndio amejalia hivi. Kwa hivyo sioni haja ya kujikalifisha, afadhali awache. Na hili swali limejirudia tena, lakini si
je ukisoma magharibi ni lazima uamke midnight, yani usiku? Dua ambayo kwamba ni ya magharibi ni tofauti na masala tunazungumzia ya qiyamul layl ama ya kusimama usiku kumwomba Mwenyezi Mungu. Magharibi ni zile ya Yasin tatu. Ndio ukisoma pale magharibi ndio utakuwa umepata kiwango fulani, lakini hautakuwa sawa na mtu ambaye amesoma zile Yasin magharibi na akasimama na usiku pia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna kusoma zile Yasin kisha kuna na kusimama usiku kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni bora ikiwa atafanya zote. Naam. Kuna swali hapa la watu kukosana. Kama mlikosana na mtu na ukataka kujua mume kakosana lakini hataki kusikia nini kinachoendelea, akakukata kwa muda, je, inakuwaje? Na hii ni Shaabani imekaribia. Unanipa ushauri upi? Yaani rudia tena kidogo. Naam. Mimi nimekosana na mtu, yule mtu ameni block labda. Hataki kuniona na mimi na nia ya kumwomba yeye msamaha ili apate kunisamehe. Hapa unaona vipi? Ushauri wako uko vipi? Nifanyeje na imekaribia ni Shaaban? Hapa vile vile nadhani tutarudi katika masala ya nia. Ikiwa kweli ulikosana na ule mtu na kweli umeirudi nafsi yako ukaona labda wewe ndio mkosi, ulimkosea ule bwana, ima ukaenda kwake kumuomba msamaha akakataa kukusamehe, lakini wewe umefuata zile desturi za kuomba msamaha akakataa kukusamehe, basi hapa wewe ushajivua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu umefanya bidii yako. Hata kwa lugha ya siku hizi ama kulingana na kaida ya siku hizi ni kwamba mtu anakublock kwa kama ni kwa social media amekublock, na kama ni kwa kukupigia simu pia amekublock. Ikiwa ni hivyo na wewe nia yako ilikuwa ni safi kweli, wataka kwenda kumuomba msamaha lakini hauna njia yoyote ya kumpata physical, ilikuwa ni mpaka umpate through social media ama through kumpigia simu na amekublock huko kote, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiona hilo na anatambua ambako kwamba yako ndani ya moyo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa nia yako. Na swali hapa, Bibi Aisha, Bibi Aisha alijua akilipa siku zake katika Shaaban. Je, alikuwa hafungi sita au Jumatatu na Alhamis na sunna nyingine hapo katikati? Sunna hizi za Jumatatu na Alhamis alikuwa akifunga. Taban, hizo alikuwa akifunga. Kitu ambacho kwamba alikuwa kichelewesha ni kulipa zile ambako kwamba amewacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa kuna swali. Nadhani ile ya Jumatatu na Alhamisi sioni kama ni issue. Issue iko kwamba je, alikuwa fungi sita? Na hapa kama alikuwa fungi sita, haina masuala mengine. Kwa sababu pale pale ndani ya Ramadhani hatujui kwamba labda alikuwa kilipa Ramadhani zile alikuwa kidaiwa kisha akimaliza kilipa na sita yake kabisa. Kwa sababu kama wenyewe wanazoona wanavyosema, kwa sababu ile imeitwa sita tu Shawwal, ni maana yake ni kwamba baada ya kumaliza Ramadhani ndio ufunge zile sita. Kwa hivyo yawezekana kwamba ikawa alikuwa kilipa Ramadhani ndani ya mwezi wa Shaaban na pale pale akimaliza Ramadhani akifunga na zile sita zake za nini? Sita zake za Shawwal. Kwa sababu hakuna hadithi imetuashiria kwamba alikuwa akifunga Shawwal kisha akilipa huko. Lakini hadithi zilizoashiria kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa akilipa saumu zake za kadha akilipa Shaaban, hadithi imethibitu. Ni kama nadhani kidogo hapo nikikuzia hapo inakuja kama ile swali kwamba je, mwanamke mke wako anakuvunja udhu? Ukisema naam ananivunja udhu kulingana na mujibu wa Imam Shafi, na kama umeona Aisha alimguza mtume alipokuwa na swali ile siku akakaa sana kwa swala, Aisha akamguza mtume. Swali inakuja, ndio atukatai alimguza mtume. Ulijua vipi alimguza kwa mguu au alimguza wapi? Si labda alimguza nguo? Shukran. Kuna utaratibu wote wa kusoma surati Yasin? Nizo Yasin? Wallahi utaratibu ni ulinini vile vile tu. Kama vile kusoma tu kawaida Yasin kawaida. Sidhani kuna utaratibu wote. Hakuna utaratibu wote.
Na hapa nasema wengine wanasema ufunge unazodaiwa kwanza. Hili ndio swali letu la mwisho. Na kufunga yani Ramadhani sio? Yaani kwa maana kwamba kuhusiana na masuala sita, kwanza unazodaiwa alafu then unafunga sita. Naam, naam, ndio hivyo. Hivyo ndio kauli ambayo kwamba iko na nguvu. Shukrani Sheikh. Hilo ndio swali la mwisho. Hai sawa. Na kama ni hapo swali na mtu yote na hapo katika masala ya kufunga sita na nini, mimi ningependa Ustadhi Yusuf najua amejiweka nyuma nyuma, lakini ningependa kama anaweza kuchangia kidogo kwa sababu mimi hadithi nilopokea ama hadithi niliyoiona ni kwa Aisha, alikuwa akipenda kufunga kulipa zile saumu zake za kuacha Ramadhani, alikuwa akipenda sana kusubiri mpaka Shaaban ili afunge na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akifunga takriban mara nyingine Shaaban, wengine wanasema yote, wengine wanasema nusu kisha akila. Kwa hivyo hapo kwa sita sina uhakika nako, kama Ustadhi Yusuf mimi najua kwamba anaweza labda kulijibu hili japokuwa mimi najua pia kuna kauli ya wanazuoni wengine wamepitisha kwamba mtu anaweza kufunga zile Shawwal kisha ukalipa pia. Iko kauli kama hizi, lakini namuomba Ustadhi Yusuf bikuli adabin wa ihtiramin kama anaweza kuchangia hapo insha Allah. Bwana wewe ni muarikh na muhadhir na faqih, barakallahu fik. Lakini ushazungumza kila kitu. Pengine niongeze baada ya kutaka. Unajua ulikuja katika hadithi imekuja atba'a Ramadhana bi sitti min Shawwal. Kuna mutaba'a na kuna tawali. Na ndio maana hata katika madhhabu Maliki ukisha kumaliza kufunga Ramadhani lazima pale pale wewe kama utaka sunna ufunge bitawali kwa muwala. Siku ya Eid imemalizika, siku ya tatu siku pili yake uanze kufunga. Katika madhhabu ya Shafi'i sitti min Shawwal kutokana mwezi wa Shawwal ufunga siku sita. Sasa hii ni maana ya kwanza kufunga siku sita. Maana ya kukidhi saumu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ayyamu 'adudatun fa man kana minkum maridan aw 'ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Fa'iddatun min ayyamin. Al-ayyam huna tadkhulu as-sana bi akmaliha. Mwaka mzima ima Shawwal au Dhulqa'dah mpaka Ramadhani. Yaani mpaka Shawwal. Kwa maana hiyo inafahamisha kutokana na dalili ya kwanza na hii kuwa Shawwal kama mtu amewata siku kadhaa, siku tatu, siku nne Ramadhani samahani, kisha ikaja Shawwal na yeye ataka kufunga Shawwal kama kufunga sunna ili apate sunna kamili bila ya kuchanganya sunna ya manake sunna tandariji tahta alwajib kama alivyozungumza kidogo huingia katika kikuu, lakini akasema mimi nitaka kufunga sunna kama mtu bwana nitakuswali sunna rakaatain tahiyat almasjid kisha sunnatul wudhu'i kisha qabliya zote zikawa rakaa sita. Aweza kusifanya zote rakaa mbili wudhu'i tahiyatul masjid katika qabliyatul fajr, lakini nasema nitakuzipambanua ni vizuri zaidi maana yake alfadlu yazid. Kwa maana hiyo yule ambaye kwamba kama na Aisha na mfano wao wengineo ambao waqidi kwa kuchelewa itazamini kwa wao hawakufunga kama alivyozungumza Sheikh Hussein, ina maana wamefunga ama wamehakufunga, hailazimishi kutofunga au kulipiza saumu ya qadha katika mwezi wa Shaaban kwa mwaka mzima hapa hakufunga. Na ndio maana akazungumza Sheikh Al-Khamis na Jumatatu atakuwa amefunga, basi na hiyo siti Shawwal vile vile itakuwa amefunga. Na bali wanazuoni wengine wamesema ni lazima ufunge kwanza wajib kisha yutbi'u ash-Shawwal, lakini la dalili ilivyoiko wazi ni kwa Ramadhani yuqda bi ayi yawm min ayyam ukhra, kwa sababu kwenye Qur'an imekuja yawm ukhra siku yoyote, lakini ash-Shawwal lazima ziwe ndani katika mwezi wa Shawwal. Kwa sababu hiyo nafikiri itakuwa Shawwal amefunga na wako watu wafunga Shawwal siku sita kisha na akaja akafunga baada ya Shawwal siku zitakazokuja kukidhi mwezi wa Ramadhani au siku mwezi kwamba ameziwacha. Wallahu a'lam. Sheikh Mahmud Hassan kama atakuwa na taaliki ama kama Sheikh Hussein atarekebisha, tafadhali inshallah. Naam, Sheikh Mahmud Hassan vile vile. Naam. Na mnaona kama kuna maswali mawili
yameulizwa tena baada ya sisi kufunga mlango sijui. Moderator Bwana Ali. Naam. Kuna swali lingine limekuja. Nilikuwa Sheikh, naomba kuuliza funga ya Jumamosi kwa madhehebu ya Imam Shafi inaruhusiwa? Hilo la kwanza. Sheikh, unaweka nia ya kufunga mwezi wako wa Ramadhani kulipa Shaabani kama Bi Aisha radhiallahu anhu, je, Allah akikuchukua inakuwaje katika hiyo miezi yote uliyoiacha? Haya ndio maswali mawili Sheikh. Kuhusu masala ya kufunga siku ya Jumamosi, kulingana na sisi Jumamosi, mara nyingi mtu kufunga ni ima iwe ulikuwa umeshika umefunga na Ijumaa. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu alisema usihusishe Ijumaa kwa kufunga Ijumaa peke yake. Ima ufunge Alhamisi na Ijumaa ama ufunge Ijumaa na Jumamosi. Japokuwa katika, kama sikosei, katika Bulughul Maram kuna hadithi ambayo kwamba yasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kwa lengo la alipoulizwa akasema ukhalifu al-yahuda wa nasara na wakhalifu mayahudi na wanasara, kwa sababu mayahue, kuna wale katika mayahudi watu wa Jumamosi na manasara nao ni watu wa Jumapili, ni katika siku zao za kufurahia. Sasa ana ukhalifu al-yahuda wa nasara kwa kufunga ili nisiwe na wao katika furaha, japokuwa ni hadithi dhaif, haina, haijasahihishwa kwamba ni hadithi hasan ama ni sahih, wenyewe wanasema ni hadithi dhaif. Kwa hivyo masala ya kufunga katika siku ya Jumamosi mpaka sasa wanazuoni wamewacha kwamba ni labda iwe ni kushikanisha siku ya Ijumaa ukafunga na Jumamosi, ama labda iwe ile siku ya Jumamosi ndani yake imeanguka, yani kuna sunna ambayo kwamba huwa yafungwa kisha ikaanguka Jumamosi, mfano yao Arafa ikaanguka Jumamosi, ama mfano hiyo ni si Shaabani ikaanguka Jumamosi. Sasa wewe utafunga si Jumamosi, wafunga ni Arafa ama wafunga ni nifsi Shaban, hapo itakuwa iko sawa wala hakuna shaka yote ndani yake. Kisha swali la pili liko ni vipi, kumbusha kidogo. Ametia nia kulipa Ramadhani iliyopita mwaka jana kwamba atalipa Shaaban kwa kufuata Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kisha hapo katikati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari bila kulipa. Hapa kulingana na sisi, ikiwa imani yake na ile nia yake ilikuwa ni ikhlasan lillah kwamba ataka kufunga Shaaban kama Aisha radhiallahu ta'ala anha alivyokuwa akifunga, sisi tutasema kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ana kosa lolote, na ikiwa watu wa nyumbani wanalifahamu hilo ama wanalijua wanaweza kumlipia na itakuwa hakuna kosa lolote. Ikiwa lakini alikuwa kweli nia yake na azma yake ni kwa sababu ya kumuiga Sayyida Aisha, sio kwa sababu labda mwenyewe uvivu wake akaona wacha na mimi nijitie tu kwa maana nataka kumfuata Aisha, kumbe hauna lolote. Sheikh, jazakallahu khair kwa majibu. Tunaomba msamaha kutokana na muda wetu umezidi kwenda mbele na Sheikh ana darsa. Kwa hiyo tusimchoshe sana akashindwa kuja kukaa na sisi siku nyingine. Kwa hiyo maswali mengine haya ni maswali ya kifiqh. Sheikh Yusuf Naufar darasa lake la Jumapili atayajibu kwa sababu ni maswala ambayo tutaanza soon inshallah. Narejesha tena mike kwa Sheikh Yusuf Naufar ili apate ku tuandike na kuendelea. Tafadhali. Kuweka sawa tu kitu kidogo kwa mimi pengine fahamu yangu. Swala la kufunga, yani mtu kuweka Shaabani kusudi, kwanza takaifahamike na Aisha hakuweka kwa ni kusudi. Ameweka iwe ni kuonesha jawazi kwa yawezekana watu hasatan madada zetu, kwa sababu hutokea sita Shawwal sifunge pengine kwa uvivu au kwa chochote kikawaida, au pengine akafunga lakini akawa kuna siku tatu nne zimebakia. Kuna watu walazimisha watu wakidhi haraka haraka. Kwa hiyo na Aisha katika ile yusr
na taisir ya dini alikifunga wakati huo na imepatikana katika hadithi ni isharatun ila aljawazi, ni ishara ya kufahamisha kuwa mtu aweza akabakisha saumu yake mpaka wakati huo, lakini sio ndio tufanye ni kama ni ada kufata sunna ya janana Aisha. Halafu ikitokea chochote ukasema mashallah shukran Sheikh Hussein hofuna dhani kwa kuwatembelea chuki, utakuwa unania mzuri ya kukusudia kumpata na Aisha, inshallah Mwenyezi Mungu akusamehe. Lakini katika masala ya sala haji Ramadhan, vitu vitatu wanazoona tuambia katika masala ya haji madhabu Shafi'i liikhtiyar sio lilfauri, katika madhabu mengineo kama Imam Ahmad bin Hanbali kama sipasei mmoja katika madhabu ya wanazuoni watuambia ukishapata pesa zako na ukaumiliki ni lazima ufanye haji ala alfawr. Lakini katika madhabu ya Shafi'i ala alikhtiyar, maana yake nini? Umepata pesa waweza kufanya haji mwaka ujao, miaka mitatu au kuja miaka mitano, lakini ukiondoka tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ile kwenye rakaba yako. Wa hakadha sala, umeinuka salatu alfajr umekosa, salatu dhuhri wakati umepita, ikiwa umeiwata kwa bila ya udhuru, basi kwanza upata madhambi, yajibu alika an taqdi ala alfawr. Lakini ikiwa umeiwata kwa udhuru taqdi fi bilikhtiyar, katika wakati ambao kwamba utakuwa kuna nafasi baada nusu saa, baada 1 hour 2 hours wala upate madhambi, lakini ikitokea ajali yoyote basi ile itakuwa katika rakaba yako. Wa hakadha fi Ramadhan, isipokuwa kama mtu hakupata masiku ambayo kwamba yumkinu an yaqdi fihi au fiha sawma, yani hakumkinika katika masiku yale akawa taqdi sawmu, mfano alikuwa mgonjwa, baada ya ugonjwa ule pengine akapata mimba, baada ya mimba ikapatikana nifasi, baada ya nifasi ikapatikana sijui ikawa masiku yavana mpaka papo Shaaban ikaingia, kwa hiyo haikupatikana tasawur katika mwezi mwaka mzima kwa kuna siku angeweza kufanya nini kuqidhi saumu yake. Basi mtu kama huyu huo ni masmuh, lakini kama mtu atachelewesha saumu yake bila ya dharura akaichelewesha mpaka mwisho wa Shaaban kisha ikawa imetokea chochote katikati yake, huyo atakuwa ni masuul amama Allah. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala asijalie ni wenye kuchelewesha sala zetu au hija zetu au saumu zetu katika masiku kama hayo mpaka tukafika. Jambo lingine la mwisho ambalo nitakumalizia hapa, kuna ibada ambazo kama zimeulizwa, masala ya kusoma Yasini kwa wakati gani baada ya maghribi na dua, kama mimi pengine ninasoma Yasini nusu sikumaliza au pengine wa maila dhalik. Kama alivyozungumza kuna vitu tulivyopokea sisi mapokezi wanazuoni wetu wametuambia ni hivi, ada hii ni hii, ada hii ni hii, lakini ili isiwe ni hoja kwa ndugu zetu kuwa tumefanya tahdidi na taqyidi, ibada kama hizi ni ibada mutlaqa laysat muqayyada min qibali shari'i, kwa maana wanazuoni ndio wajitupangia ama wewe ukapanga ibada kama hii kwa na kwa ba waiona naweza nika na video kidogo imeondoka. Naam, kuna ibada aina mbili kwa ufupi kwa haraka. Kuna ibada muqayyada, ibada muqayyada ni zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au shari' qayyada hadhihi ibada, mfano swala tano, swala maghribi lazima usali maghribi, swala isha lazima isha, inna salata kanat 'ala al-mina kitaba mawquta, ramadhan ni shahrun ma'lum yani shahr ramadhan alladhi unzila fihi al-quran, haji al-hajj ashhur ma'lumat, هذه عبادات مقيده محدده لا دخل فيه اليد انساني او لترتيب انسان. لكن كنا عبادات مطلقه كسمى ياسيني كسمى سبيل المنجيات كسمى راتب الحدادي. راتب الحدادي تمزويا سيسي تمبانجيو بعد العشاء وينجينا قبل المغرب نا كنا يرد اللطيفي بعد الفجر. هذه نيرادي مابوكيزي كو انازوني ويتو لازم تهشيمو ماونو ياو kwa kufanya vile walivyoweka wao. Lakini mfano mimi nikitanguliza au kichelewesha huwa sijapata makosa wala sijapata madhambi na niko sawa, kwa sababu tutazungumza masala ya sheria ili tutoke katika masala ya takhsisi na taqyidi, kwa sababu ndugu zetu mara nyingi
kuja kutushika sehemu hii kwa nyinyi mmechagua siku fulani, ni nani aliweka siku hiyo? Ni nani aliweka musome sura tu Yasini baada al-ishaaini au baina al-ishaaini? Hakuna mtu aliyotuwekea. Si sharia manake, ni wanazuoni wameona kuwa ma baina al-ishaaini yaf'alu Allahu ma yasha, ma baina al-maghrib wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha, fawada'u fiha ma wada'u, nakati qawlihi ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, wa man sawana zuni ma baina al-isha'aini. Kwa hiyo wanazuoni kwa ndio wakati mzuri, lakini kama mtu atakusema kabla yake aweza kusoma, ashari hajamfungia, kwa sababu ili tuta katika masala takhsisi ni an tuharrima qira'ata shay'in ma'lumin fi waqtin ghayr muharram. Kusoma Yasin qabla al-maghrib ni halal, ba'da al-maghrib ba'da al-isha ni halal, lakini hii ndio nidhamu yetu. Zile zilizokuwa na shari'i siku ambapo kama ni haram kufunga ni yaumul idi, basi ili ni khalas, hatuwezi kufunga. Kuna wakati ni haram kusali sala fulani, basi ni haramu kwa sababu shari'i amefunga. Kwa hiyo napenda kumaliza na khulasa ya mazungumzo, maswali yaliokuja, kusoma Yasin kamili, kusoma Yasin nusu, au kusoma dua kama sipata kusoma Yasin nikapata dua peke yake, au nikapata dua Yasin bila kupata dua, zote hizo zitaingia katika ni jumlati aljawaz. Lakini ili upate vile nia walioziweka wanazuoni wetu ni kufuata utaratibu ambao kwamba umezungumzwa na Sheikh Hussein Al-Mudi. Mwenyezi Mungu akubariki na atubariki sote, na ikiwa tumefanya itala pengine katika masuala, basi mtaruzame heleo, lakini ndio kama hizo alivyozungumza Sheikh Hussein leo umetuletea faidat fuyudat na nafahat. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Ikiwa Sheikh Hussein una chochote cha kumalizia أو شيخ محمد حسن تفضلوا إن شاء الله المجال مجالك شيخ حسين. نعم يا حبيب. سينامينجي أكو زنقوم زي سبقوا نكو أمبيا دوا. إن شاء الله من جزمك زيدي كو فنقولي أمام بوينو. آمين. حاسة وانا أمبكو أمبا والي كو ناسيسي تانغو موانزو ومحاضرة نوالو إنجيا كاتيكاتي مبكا تمفيكا حابا. Sasa hivi ni saa sita kulingana huko kwetu, lakini wamevumilia, wameuliza maswali, wamesikiza. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa jaza yao, na nyinyi wenye kuandaa harakati zenu tunaziona mbali mbali ambapo kama mnazifanya, na ni muamko mzuri sana ambao kama mmeamka, pamoja na kwamba mtafuta watu ambao kama ni wadhaifu kielimu na lakini kwa njia ya kutaka mushiraka kushirikiana na nyinyi. Umetupatia nafasi kama hizi, hatukudhania tunaweza kuitwa katika majal kama haya. Lakini walilahi alhamdu, uende kakoni atibar bima yakun, inshallah na mimi nitafika huko mwalimu huko inshallah. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki. Amin ya Rabbi inshallah. Mwenyezi Mungu awabarikie na azidi kulipanua ile group, na liwezekane liwe inshallah litakuwa ni group ambayo kwamba itakuwa ni worldwide, sio UK peke yake, ili tuzidi kupata faida nyingi nyingi kama hizi. Na mimi katika kuzungumza kwangu na pia labda katika kujibu maswali yangu, huenda ikawa kuna mahali kibini ya damu nimezungumza labda vibaya, ama kwa sauti ya juu, ama sikukujibu ulivyokuwa unatarajia, ama katika mawaidha yangu labda kuna mahali nimezungumza nimekosa vitu viwili vitatu, naomba msamaha tangu hapa bila kutoka. Na ikiwa unasikia kwamba nimezungumza vizuri na umependa mazungumzo yangu, basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na dua zenu ambao kwa mamna niombea, ikiwa haswa grupi yenyewe ni dua group. Amin inshallah. Sheikh Muhammad Hassan. Naam Sheikh Yusuf. Nafikiri tumalize tu programu usiku kwenda tusisahau kumshukuru Sheikh na mashehe wote na wote ambao tumeshirikiana nao. Mwenyezi Mungu atujalie maandalizi mazuri ya Ramadhani na atujalie moyo wa kusamehe. Lakini Sheikh Yusuf tutamuomba alitusomea ile ala tuhibuna yaghfir Allah lakum, angetupa kile kisa chote cha mistaha kuanzia mwanzo kule, lakini tunajua yeye katika mihadhara ijayo atatupangia. Bwana kulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa al-barrul karim. Kabla tujamaliza, Sheikh Yusuf alikuwa naomba nikukumbushe kwamba nimeona wengi wakiinua mikono na wakiuliza maswali tulipokuwa tunazungumzia masala ile ya dua ya nisi Shaaban, kwamba tutaipata vipi nini. Inshallah usisahau kuwafikishia ile dua inshallah. Inshallah, shukrani sana.
ningekuwa nayo ungetumia sasa hivi tukaituma kwenye group ya ni vizuri. Huko tuomba na dua kabisa. Aya, sawa sawa. Naam. Nafikiri tumefika mwisho. Tumuombe shekhe atutulie dua. Inshallah sana. Tumwambie sasa hivi atatuomba dua. Yatuma dua ili tupate kuituma kabisa sasa hivi kwenye group kwanza. Tutekeleze kwa sababu ziko dua lakini mpaka nizi niangalie katika malafu mengi. Naam. Sayyid Abdulrahman Bunami tutile Fatiha ala kwa Sheikh Hussein na tutile dua inshallah. Tunakuomba Sayyid Abdulrahman Bunami. Naam. Mbona yuko hadhir? Okay, mashallah. Nimemuuliza switch on mic lakini hajajibu chochote. Tayeb. Ili tupate ku Naam Sheikh Hussein. Naam habibi. Tuko tayari. Tutile dua basi inshallah. Inshallah kwa kufuata amri inshallah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم ربنا صل وسلم على سيدنا محمد وقدر خلقك فيه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب دوائها وعافيه الابدان وشفائها وقوت الارواح وغذائها ونور الابصار وضيائها بدل ما فقدنا اللهم ربنا افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير اللهم افتح لنا بالخير اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم ربنا أنت قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم فها نحن ها هنا لك دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا فإنك لا تخلف الميعاد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. شكرا علي أنك تمية دعا وإذا كنت مساسا هيفي تقبلات وجدتك كتك وصف وتقوى شيطان إن شاء الله. Basi sawa, nimekutumia wewe lakini sio utumia wao. Ndio mimi nishaituma ta. Basi sawa, shukrani, mashaallah, shukrani. Mashaallah. Hai, shukrani, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Almudi kwa kuja kwako kwa wakati japokuwa ulituambia mpaka saa 5 kwa sababu una madaris kesho. Lakini mashaallah umekuwa na sisi mpaka muda umekuwa mrefu. Barakallahu fikum. Na hatukudhamini kama alizungumza Sheikh Muhammad Hassan. Tulidhania leo tutachukua muda mrefu 10 minuti tunachukua muda mfupi kweli umekuwa mrefu mashaallah. Barakallahu fikum na tusamehe kama wakati umekuwa mrefu au kama tumefanya tadakhul kidogo tumefanya ukaguzi sote utatusamehe inshaallah. Sasa hivi inshaallah tufunge Sheikh Ali kipaza sauti unachoyo inshaallah. Jazakallahu khair Sheikh Hussein Al-Mudi kwa pamoja na sisi. Tunakushukuru sana. Naomba siku nyingine usituchoke ujumuike na sisi. Tuko pamoja habibu. Mashaikh wote waliohudhuria leo, Sheikh Yusuf Naufar, Sheikh Muhammad Hassan na watu wote mnaohudhuria mhadhara wetu leo kuhusiana na nafsu Shaaban. Na ile page ambayo dua mlioiomba nishaituma iko katika dua group, yeyote atakayehitaji basi ataenda ataiona na atasoma na msimsaha au shekhe kama alivyosema na yeye aombe dua katika hizo dua zenu. Na sina mengi insha Allah tutakutana tena kesho katika tafsiri ya Qur'ani. Muhadha assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam.